Jehovah, Jehovah, my power, my power, my power, my power, Jehovah, oh Jehovah, I said Jehovah, Jehovah, I said Jehovah, Jehovah, oh Jehovah, Jehovah, shangwe na vigelegele kwa Bwana. Haya, oh we are praising the living God. Oh, we are praising the living God. We are praising the living. We are praising. Hallelujah. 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 Jesus Christ. We are jumping for the living God. We are jumping for the living. We are jumping. Hallelujah. Jesus Christ. We are jumping for the living God. Jumping. Jump, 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 jump. Hallelujah, Jesus Christ. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, hallelujah to the Father. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. He is able, he is able, he is our Father. He is able. Oh, he is able, he is able, he is our healer. Ah, oh, hallelujah to the Father. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah to Most High God. Hallelujah. Oh, vigelegele tunamwimbia Mesia. Oh, vigelegele tunamwimbia Mesia. Oh, vigelegele tunamwimbia Mesia. Oh, vigelegele tunamwinua Mesia. Oh, vigelegele tunamwinua Mesia. Oh, vigelegele tunamwinua Mesia. Hey, my God is good. Oh. Hey, my God is good. Oh.
1, 2, 3, 4. Jesus, shangwe na vigelegele kwake Bwana Yesu. Tuwapigie makofi wanapoketi. Mungu awabariki praise and worship team. Naomba tuketi. Tuendelea vizuri, tunashukuru Mungu. Junior, the teams wako ready for presentation. So wanapojiandaa, ningeomba apart from pastoral team ambao wamesindikiza bishop wetu, kama kuna mgeni katikati yetu, tuku appreciate tafadhali. Mgeni, makofi kwa wageni wetu. Makofi kwa wageni wetu. Ningeomba tu msimame tafadhali. Mahali mpo msimame tu. Kama uko karibu na mgeni, mnajua vile sisi hai tunafanya, tafadhali. Mpe mwanaume mwenzako kifua, mkaribishe katika nyumba ya Bwana. Wamama, mkaribishe wageni wetu. Tafadhali mkaribishe wageni wetu, feel at home. Tunawapenda sana. So baada bishop akishamaliza, pastor atawapa chance ya kusalimia kanisa. Ningeomba tu saizi junior wakuje haraka tafadhali. Presentation. Junior team. This is the future. This is our future. Tunajivunia. Wako na presentation. Mwalimu wao ako wapi? Sisi. Una company team yako mbele. Chukua microphone hapo. Hawa ndio mapastors wetu, viongozi wa kesho ambao tunajivunia, na tuko na generation nyingine after them. Lakini leo hawezi present, watapresent next Sunday. Mungu awabariki. So you can start. Praise God. Praise God again. My name is Susan Nanimokoka. Praise God. Praise God again. My name is Abe. Praise God. Praise God again. My name is Jane Rimon Nanimokoka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Imelda na nimeokoka. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Jina langu ni Tena Matena nimeokoka. Amen. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Casey. Amen. Praise God. Amen. Praise God again. My name is Brighton Mukina nimeokoka. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Tesi Moyehaki. Praise God. Praise God again. My name is Stephen Joroge. Praise God. Praise God again. My name is Cynthia Hamisi na nampenda Yesu. Praise God. Praise God again. My name is Kajin Onji. Praise God. Praise God again. My name is Respangoi. In front of you, we are CCA Junior Youth, ready to present to you a dance. Thank you. So just announcement kabla nini? Gari KBH 591 Y. Tungeomba at least utufungulie barabara, utalete huku mbele. Mwangi atakuonyesha mahali utapaka. KBH 591Y. Asante.
Makofi kwa Junior Youth. So nataka kukaribisha tu pastor dakika 2. Alafu akija kuongea tu tukijiandaa kutoa sadaka. Mwangi atakuwa anapeana bahasha. Pastor karibu. Bwana sifiwe. Nipungie mkono hivyo kama unaniona. Watu wa online tunawapenda. Najua mnatuona hapa. Watu wa Germany, watu wa UK, watu wa USA, watu wa Qatar, watu wa China, watu wa Saudi Arabia. Karibuni sana kwenye ibada yetu ya siku ya leo ya kushukuru Mungu. Tuko hapa na Simon K Official TV. Kwa hivyo najua mnatutazama. Karibuni sana. Tunawapenda sana. Tunawaombea Mungu na huwa tunasimama pamoja na nyinyi kwa njia ya maombi. Tunajua ni ngumu sana kwa sababu kuna watu wengi ambao hawaaminiki, lakini tunawahakikishia kuna watu ambao wamebaki wanaaminika. Kwa hivyo karibuni sana watu wa diaspora, tunawapenda. Barikiweni sana. Karibuni sana. Tuwapigie makofi. Nitakaribisha youth team wako na presentation. Wakati youth wanaendelea kufanya presentation, tutatoa sadaka. Leo hatuweki kwa kikapu. Bwana asifiwe. Leo hatuweki kwa kikapu. Tuko na new place ya kuweka. Next time tukiendelea kugrow tutaiweka, tutaipanua ikuwe kubwa. Haitatosha bahasha na sadaka tutaweka hapo. So tunaamini Mungu, as we grow, so will it also grow. Bwana asifiwe. Youth, karibu tafadhali. Ni praise and worship. Praise and worship, karibu. Wakati wanaendelea, na wakaribisha kama una sadaka yako utatoa. Kama una fungu la 10, just stay with the bahasha. Baadaye pastor akija utaleta bahasha. Bahasha ambayo Mwangi anapeana. Kuna tithe, kuna thanksgiving, kuna sacrifice. So you can just indicate pale unatolea nini. Youth, karibu. Twashinaga tugitwara magongona matino mbere yake tugikũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona matino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ mũtimũĩ ma, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ
atarie nyimbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyimbo cia Ngai witũ twacinaga cirĩ ũira arĩa matũnyũrũragia mamenye wothe mũrũ wa mũndũ worete nĩ muore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo nyimbo cia Ngai witũ twacinaga cirĩ ũira arĩa matũnyũrũragia mamenye wothe mũrũ wa mũndũ worete nĩ muore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo kaĩ mũtoĩ Ngai witũ mũtimũĩ ma kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ nyimbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo kaĩ mũtoĩ Ngai witũ kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ nyimbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyimbo cia Ngai witũ twacinaga cirĩ ũira arĩa matũnyũrũragia mamenye wothe mũrũ wa mũndũ worete nĩ muore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo kaĩ mũtoĩ Ngai witũ kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ nyimbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo kaĩ mũtoĩ Ngai witũ kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ nyimbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Mbarikiwe sana. Kwa wale watu wa online, kama unataka pia kushiriki pamoja nasi katika sadaka, tuko na paybill. Hope inaonekana. So paybill ni 247247. Alafu namba ya simu ni 0740 868 833. Paybill ni 247247. Account number is 0740 868 833. Mbarikiwe mnapoendelea kushiriki nasi katika ibada ya leo. So briefly, matangazo na programu yetu ni hivi. Tuko na intercessory programs from 9:30 to 10:30. Alafu ibada inaanza 10:30, tuko na Bible study to 11:30. And then main service from 11:30 to 1. So hivyo ndio briefly program yetu ya kila Sunday. Alafu midweek tuko na Wednesday service. Baba Shira inaanza saa ngapi? Saa 10:30 Wednesdays. Alafu Thursdays tuko na one-on-one with our pastor Sam Mwaura. So mbarikiwe. So wakati huu sitaki kupoteza muda, nataka tupe Bishop good time ya kushiriki pamoja nasi.
Alafu pia usikue na haraka ya kuenda. Leo tuko na keki, tuko na chakula. Ukitaka maji unainua mkono unaletewa maji unakunywa. Feel at home. Nyinyi ni wageni wetu wa heshima siku ya leo. So nashukuru Bishop. I think mwaka huu this is the second time. Na vile pastor amesema uko na more than 70 churches. So nikipiga hesabu mwaka mzima iko na 52 weeks. Hata huwezi kaa kwako ukisema unazunguka kila kanisa. But we are privileged. Mwaka huu tumekuwa na Bishop, this is the second time. Na naamini bado wako na like 2 chances na sisi mwaka huu pia. So karibu twice again. Tunashukuru. Last time alikuwa amekuja akatufungulia kanisa. Na nafikiri leo ameona changes that have been there. Tunakaa, ukitaka kuboeka kidogo unaangalia blue light, unaangalia yellow, unajua Mungu yuko. Bwana asifiwe. So sisi tunashukuru sana Bishop kwa kututembelea. So upande wangu nimemaliza, nataka kukaribisha Pastor Sam Waura akaweze kukaribisha the pastoral team that is here. Alafu akaweze kutuletea mnenaji. Ubarikiwe sana Pastor. Tumpigie makofi mazuri sana, tumpigie makofi. Yeye ndiye kiongozi wa wazee. Hao ndio tumeshirikiana na hao kujenga hii kazi nzuri ya Bwana. Bwana tukuzwe. Kabla sijamwalika Bishop wetu, tuko na muibaji hapa. Anaitwa Jimmy Sibisa. Tumpigie makofi mazuri. Tumpigie makofi. Tuko na muibaji mwingine hapa. Anaitwa Teresa Zebed. Tumpigie makofi. Jimmy, unaweza simama? Tukupigie makofi mazuri, tumpigie makofi. Kuna wimbo wake wa Kimasai ameimba, napenda sana. Nikambonge yo akanore ukira gutaganiria taiti umothe we muhonoku rucio ekwa wainga honoka tigorimo. Tuletea wimbo hii hapa, tumpigie makofi wakuje na wimbo kabla Bishop asimame. Watu online tuko na Jimmy Sibisa hapa, usiboeke kwa mitambo. Kuja tusalimie. Apewe mic. Tumpigie makofi mazuri. Asante sana mchungaji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Jimmy Sibisa, nimeokoka na mpenda Yesu na nimefurahia mchungaji kwa mwaliko wako. Na nilipoingia tu mchungaji akishika tu microphone, roho yako inakuambianga yeye ni nani. Kama wewe uko connected kwa Mungu, mchungaji tu akishika microphone unajuanga yeye ni nani. Kwa hivyo nimekupenda sana na nimeona umependa Yesu sana. Asante. Na ubarikiwe na uko smart sana mchungaji. Ndakwira wiyogete mundu wake. Asante, nimekupenda sana Bishop. Asante sana kwa kutembelea kanisa hili. Nimesikia schedule yako ni tight sana, lakini unapata fursa ya kuja. God bless you sana. Na ile kitu ningetaka kusema moja tu mchungaji. Nimeona venye mmefanya kazi mzuri ya Mungu. Kuna siku nilikuwa chairman pahari na nikasukumana na nyumba ya Mungu mpaka ikamalizika. Na hiyo kitu imenisaidia sana kujenga kwangu. Imekuwa rahisi sana tu. Nilikuwa naingia tu kanisani naguza na mwambia Mungu, ona Mungu nimefanya kwako, nifanyie kwangu. Na nimeona Mungu amenitendea, nimemuona Mungu. Kwa hivyo hii kazi mmefanya sio ya bure. Sio ya bure unless wewe hutaki kuhama. Unless wewe hutaki kwako, itakuwa kitu rahisi tu. Kuja shika hii pira, omba Mungu, mkumbushe Mungu na mambo itachange. Si ndio? Mimi nimefanya hivyo na nikamuona Mungu. Kwa hivyo mchungaji, hii kazi mmefanya, alafu kazi smart, sio madhogodhanio. Wewe huoni, dorole haoni ule haikali wewe. Si unaona mpaka mataa zingine hapa ziko na vitu sijui ni gani hizo. Blue, ingine green,
Si ni baraka sana? Mbarikiwe sana. Na nikiona hizi chuma najua, nikiona hizi pillars najua bado mko na mpango ya kupanda juu. Mungu awabariki sana sana sana. Ningetaka kama iko tayari, nimeimba Jehova nindakugosha. Niona ningedagotea. Asante. Tusimame.
tunaingia sasa. Tunaingia sasa kwa waibaji. Bwana tukuzwe. Watu online tunampenda na tunasema Mungu awabariki sana. Mmesimama nasi kwa ajili ya ujenzi na kujenga haya madhabahu ya Bwana. Tunajua kuna watu huwa wanakula pesa, lakini hata kama kuna watu wanakula, wewe usikose kutoa. Umetoa kwa sababu umetoa kwa sababu ya Bwana. Huwa unapeana kwa sababu ya Bwana. Bwana tukuzwe. Na ukipeana usifuatilie. Bwana tukuzwe. Mungu mwenyewe atafuatilia. Kwa hivyo tunawaheshimu, tunawapenda kwa sababu ya kusimama na makanisa za Kenya, watu wa diaspora. Tunajua tunawapenda sana kwa sababu ya kusimama na kanisa, na msichoke. Endeleeni na kusimama na makanisa na kusupport makanisa. Na Mungu atazidi kuwainua. Bwana tukuzwe. Nataka tusimame na miguu zetu, tumwalike ofasia aje mahali hapa ili atuletee bishop. Tusimame na miguu zote. Ni vyema kutii na kuheshimu mafuta. Bwana tukuzwe. Ni vyema kuheshimu wale ambao wameheshimiwa na Bwana. Tumpigie makofi. Tumpigie ofasia wetu makofi. Tumpigie makofi. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Naweza nipungia mkono. Asante sana, asante sana, nimeshukuru. Tunaweza kaa. Thank you so much. Amen. Mchungaji alipoita overseer, nilikuwa karibu kusunguka kidogo niweze kuuliza kama ni mimi naitwa. Because such an introduction is a wonderful one. Praise be to God. Naitwa mchungaji James Kamau na hudumu na kanisa la CCI Makuyu, mahali kunaitwa Shumbo. Shumbo is a village in Makuyu town, na hudumu chini ya bishop wetu hapa, Bishop Nyoki. Na siku ya leo nimeheshimika kupitia mwaliko wa bishop wetu kuwa hapa. Na niko hapa ni kwa ajili ya mambo kama matatu, na ningetaka tu kutaja kidogo, lakini kabla nitaja hayo mambo, kuna watu ambao tumekuja nao, tumeandamana pamoja na bishop kupitia mwaliko ambao tulipata kwa bishop, na ni wazee wetu wa kanisa, tunashiriki pamoja. Kwa hivyo ningetaka tu wasimame mahali walipo, wapungie mkono. Amen, tuwapigie makofi. Amen, amen. Hao watu ukiitana ng'ang'a, wote wawili wanaitika. Kwa hivyo wote wawili wanaitwa ng'ang'a. Bwana asifiwe. Lakini tofauti, kuna ng'ang'a Daniel na ng'ang'a David. Sawa sawa. Kwa hivyo tuna ng'ang'a Daniel na ng'ang'a David, na tunashukuru Bwana. Praise the Lord. Nimeokoka. Yesu ni Bwana, ni mchungaji katika maisha yangu, ni msaada wa karibu nyakati zote. Kwa hivyo nafurahia Kristo. Praise be to God. Nimesema niko hapa manake ningetaka kushiriki pamoja katika kushuhudia na kuambia Mungu asante. Ni kwa ajili ya mambo ambayo Bwana ametenda katika kanisa hili. Mchungaji Sam ni rafiki yangu, nimekuwa tukikutana katika mikutano, lakini sijawahi pata nafasi ya kuwa hapa. Kwa hivyo tu uniruhusu tujumuike pamoja kuambia Mungu asante. Praise be to God. Si upunge mkono wako waambie Mungu asante. Amen. Jambo la pili, nimekuja hapa ni kwa ajili ya benchmarking. Praise be to God. Sinaona hii kazi ni kazi nzuri. Amen. Na kama Mungu amewafikisha hapa, si hata sisi tutaweza fika hapa. Bwana asifiwe. Haya ni matendo ya Bwana ameyatenda, na ni matendo ambayo ni ya ajabu. Na tunashukuru manake Mungu ametenda haya. Praise be to God. Therefore the second reason we are here for benchmarking. Kwa hivyo nimeambia wazee muangalie hapa, taa inawaka blue. Unajua kuna moja inawakaga blue, kuna ingine inawakaga green. Praise be to God. Na pia carpet ikuwa sawa. Kwa hivyo mjue tuko hapa for benchmarking. Praise be to God. Number 3 ni kwamba niko hapa manake si nitapata rafiki wewe. Si leo nitaenda nyumbani na namba ya Jimmy. Praise be to God. Na wewe. Kwa hivyo kuongeza katika listi yangu ya marafiki. Kwa hivyo Bwana wabariki sana,
na watende mema. Kwa ruhusa ya Bishop, ningetaka tu kunena neno moja, maneno mawili tu. Moja katika kitabu cha John chapter 9 verse 4. John chapter 9 verse 4. Hata usifungue, sikiza tu. Praise be to God. Biblia inasema kwamba kungali mchana. Ambia mwenzako kungali mchana. Fanya kazi ya aliyekuita. Praise be to God. Manake usiku waja. Praise the Lord. As far as it is daytime, we must work for him who called us. Praise the Lord. Because the night is coming. Praise be to God. Therefore, as far as it is the day, na kama kungali mchana, lazima tujikakamue kufanya kazi ya aliyetuita. Katika kijiji hiki cha Umoja 3, Bwana asifiwe, mchungaji na watu ambao Mungu amekukabidhia, you must do due diligence to ensure that you work for the Lord. Bwana asifiwe. Katika kazi hii ambayo Bwana amewaitia. Kwa hivyo kungali mchana tufanye kazi ya Bwana. Praise the Lord. Timotheo akaambiwa na Paul katika kitabu cha Timotheo wa pili chapter 4 and verse 2. Akaambiwa kwamba preach the word of God. Praise the Lord. Therefore, as we work, we must preach the word of God. Number 2, akamwambia prepare when it is the right time and when it is not the right time. Praise be to God. Tunapitia katika season mbili wakati tunapofanya kazi ya Bwana. There is the right season. Praise be to God. There is also season ambayo utapata kwamba si nzuri. Wacha nikuambie tuko katika season ambayo ni nzuri. Lakini kuna wakati pastor hakuwa na amani akihakikisha kwamba hii kazi imesimama na ikue hivi. Praise be to God. Wakati kama huo ni wakati pia wa kuprepare. You must prepare. Praise the Lord. When the time is right, prepare. When the time is not right, prepare. But we must work for the Lord. Bwana asifiwe. Lazima tufanye kazi ya Bwana. Kwa hivyo tufanye kazi ya Bwana kungali mchana. Manake usiku waja na ule wa usiku hatutafanya kazi. But as you continue working for the Lord, you must ensure that you prepare. Because 2 seasons will come. Bwana asifiwe. Kuna ile right season, kuna ile season ambayo utajipata kwamba umefiksiwa kama vile mchungaji amekuwa akituelezea hapa. Praise be to God. Kwa hivyo Bwana wabariki sana na watende mema. Juu huu si kwa muda wangu, ningetaka tujiandae ili tukaweze kumwalika bishop wetu. Praise be to God. Yes, asimama, naweza simama. Bwana asifiwe. Amen. Ningetaka niombe kwanza alafu tutaweza kumshangilia bishop anapo kuja hapa. Acheni tuombe. Baba, tunatoa shukrani zetu kwako. Ni asante Mungu ishie milele, unatupenda na upendo wa ajabu. Na ndiposa Bwana umetufikisha umbali huu, umetuleta Bwana. We really appreciate that your presence has walked with us, Lord. And God Almighty, in this meeting, Jehovah Father, your presence is also evident, O Lord. We honor your name and we thank you, Jehovah Master. Thank you for what you have done unto this place, Jehovah Father. And whatever, Lord Almighty, you continue to doing, and Father, whatever you have purposed to do, we worship your name and we thank you, Father. Baba, tumepata nafasi tena ya kuweza kusikia kutoka kwako Bwana. Asante ni kwaje umemwandaa mtumishi wako ambaye ni bishop wetu. Bwana nasema asante Mungu ishie milele. Manake Bwana kupitia kiongozi ambao umetupa, Bwana umefanyia kazi maisha yetu. Tuomba ya kwamba anaposimama mahali hapa Bwana, kazidi kufanya kazi katika maisha yetu ukimpitia katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa zetu na shukrani zetu. Bwana twasema asante. Tualika Roho Mtakatifu akawe pamoja naye anapotunenea siku ya leo. Pokea sifa zetu na shukrani zetu katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kushukuru. Amen. Tupigie Yesu makofi, tumshangilie bishop anapofika hapa. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
asifiwe. Bwana atukuzwe. Amen. Tuko tumesimama situabudu kidogo, si ndio? Hosana, Hosana, tumwimbia Hosana, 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 hallelujah, Hosana, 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 tumwimbia Hosana, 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 hallelujah, Hosana, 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 tumwimbie Hosana, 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 hallelujah, Hosana, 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 tumwimbie Hosana, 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 hallelujah, Hosana, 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 tumwimbie Hosana, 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 hallelujah, Hosana, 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 tumwimbie Hosana, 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 hallelujah, Hosana. Mbaji moja akasema sinjui njui ya wengine, lakini mimi nimekuja kushukuru. Akasema sinjui wengine wamekuja kufanya nini, lakini akasema Baba, nimerudi mimi, maana nilikuja nikakuomba, nimekuja niseme asante. Akasema sinjui wengine wanapanga nini, lakini mie nimekuja niseme asante. Na siku ya leo wapendwa, huenda sisi tusinjue, lakini mchungaji Mwaura amekuja kusema asante. Maana anajua mali Bwana amemtoa. Na wale walikuwa pale mwanzo ambao wamepitia shida, siku ya leo wamekuja kusema asante. Huenda tusielewe sana because we were not there, but those who were there, they understand vile mambo yalikuwa. Na tungependa tumwambie Bwana asante, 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 asante Bwana, asante. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana asante kwa kila ambacho nimesikia umetenda mahali hapa. Baba, pokea shukrani zetu za dhati toka mioni mwetu. Twakuja kusema asante, twaja kusema asante, twaja kusema asante, twaja kusema asante. We bless you, Lord. We acknowledge what you've done, our Savior. We could not do it by our own effort, but Lord, you did it, Lord, for us. We come to say thank you. Twaja kusema asante, twaja kusema asante, twaja kusema asante. Likete rebabusaya, rabo shakababuria sai, matarababu shantari baburia sai. We kato robusia basanta, we kato ribasia taya bozinta. We bless you, Lord. We bless you. We bless you. Likata rabashanta rabo, rika shakababu zanta ribaburia, riba shakababu zanta ribaburia za.
Hallelujah. Hallelujah. Jesus, we bless you. Baba, tunajua matendo yako. Baba, tunajua kwamba waweza. Baba, tunajua matendo yako. Baba, tunajua kwamba waweza. Baba, tunajua sisi matendo yako. Baba, tunajua kwamba waweza. Baba, tunajua sisi matendo yako. Baba, tunajua kwamba waweza. Baba, tunajua sisi matendo yako. Baba, tunajua kwamba waweza. Baba, tunajua sisi matendo yako. Baba, tunajua kwamba waweza. Mwadhine njoe mawe kamaku. Mwadhine njoe when you hotaga. Mwadhine njoe niye mawe kamaku. Mwadhine njoe when you hotaga. Mwadhine njoe niye mawe kamaku. Mwadhine njoe when you hotaga. Mwadhine njoe niye mawe kamaku. Mwadhine njoe when you hotaga. Mwadhine njoe niye mawe kamaku. Mwadhine njoe when you hotaga. Amen. Naomba tuketi. Ningependa kushukuru Mungu kwa msaada mkubwa ambaye yeye mwenyewe ametupa kuwa mahali hapa. Kuna safari ambao wapendwa hawa wametembea, na kama si Mungu hatungalikuwa hapa leo hii kushukuru. Wapendwa, kuna wakati mambo yalikuwa mangumu. Kuna wakati nakumbuka mchungaji akiwa amelazwa hospitali, mambo yakiwa yanaonekana mangumu. Lakini mahali kuna giza, Mungu leta nuru. Na Mungu akaleta nuru na tuko hapa leo hii. Pili, pia ningependa nishukuru wote ambao wamechangia pakubwa ujenzi. Usi ujenzi wa 1500. Ni ujenzi ambao umegharimu pesa nyingi, na ningependa nishukuru sana walio karibu na wale wako diaspora ambao wamechangia. Nyote ambao mmetoa pesa zenu, sio kazi ya bure. Mungu atawabariki. Mtabarikiwa. Ningependa pia nishukuru mchungaji kwamba nimeona wengine ambao unaweza pata mchungaji anapatiwa msaada, watu wanatoa, lakini baada ya kujenga kanisa anaweza njisaidia. Na mchungaji naona ye pamoja na zile ambazo mnatoa zake mwenyewe anatumia. Niliangalia mchungaji mwenye kanisa yake iko mbaya sura, lakini yeye kwake amerembesha. Lakini kanisa unaihurumia. Ningependa tukwambie mchungaji asante. Umekuwa mwaminifu kwa pesa ambazo watu wamekupatia. Unajua kuna watu, niliona kanisa moja ambao mchungaji alipatiwa pesa 1500 na mtu anjenge, lakini zile pesa alitumia ni kama 1200.
zingine akapita nazo, ama anasema akaanguka nazo. Thank you so much mchungaji for being faithful and responsible na kila ambacho watu wa Mungu wametoa. Maana pia na wao wamejinyima ili watoe. Kwa hivyo na si lazima tujinyime, tufanye kila ambacho tumewaambia tunafanya. Si ndio? Na Mungu awabariki sana nyote. Asanteni. Nashukuru pia overseer Reverend Kevas, natumaini atakuja, ambaye pia kwa mwongozo wake tumeweza kuwa na makanisa saa hii. Tuko na makanisa matatu. Upande tuna Pastor Kinuthia, naomba Pastor Kinuthia usimame usalimia watu. Amen. Sasa hilo ndilo kanisa sasa changa zaidi. Upande wa tunapaita Kataka man. Kataka ni ukipita Cooperative University hapo mbele tuna kanisa. Diocese ya Murang'a imevuka, ikavuka Kiambu, Thika tukafungua kanisa moja, tukavuka tukaja Nairobi. Sasa tumeenda Kajiado na tumeenda Narok. Na ni Murang'a tu. Uongozi wa baba yetu Askofu Mkuu Daktari Archbishop Dr. Eni Mulandi ametupatia ruhusa kwamba kama kuna sehemu ambayo haina diocese na mngependa mpande kanisa, mnaweza panda kanisa. Baadaye tutajua kile tutafanya baadaye. Tunaweza kuwa na diocese ya upande huu. Sasa tuko na diocese ambayo inaongozwa na Bishop Sam Maingi upande wa Rai, tunaita Nairobi East Gate, na South upande wa chini ukienda kuanzia Njogoo Road kwenda huko chini. Sasa tuna diocese nyingine chini ya Bishop Joshua Kitonga ambaye ndiye katibu mkuu wa CCI. Na kwa hivyo tunaamini siku moja tutakuwa na West na tutakuwa na Central, si ndio? Na mtakuwa pale. Bwana atukuzwe sana. Na pengine mmoja wenu yatakuwa bishop. Amen. Wakati huu sisi sio uongozi, ni kazi, si ndio? Whatever I will become is upon God. Let me serve the Lord when I'm alive. Wakati niko hai nimtumikie Mungu. Nimtumikie Mungu. Bwana atukuzwe sana. Jina langu ni Dr. Daniel Munyoki. CCI Diocese of Murang'a, ambao nimeaminiwa na Askofu Mkuu niwe naangalia wakati huu. Ningependa, ingawaje ni siku ya shukrani, nilijaribu kuomba Mungu anielekeze ujumbe, na ujumbe ambao nilipatiwa na Bwana huko katika kitabu cha Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 1 mpaka wa 4. Na singependa kuwaweka sana. Ningeshukuru pia mchungaji wa keep time, kwa nimemwambia nipatiwe saa 6 na nimeona nyinyi ni watu waaminifu. Wakolosai 3:1 mpaka 4. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo nanyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Haleluya. Turudie tena. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo nanyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Bwana asifiwe sana. Na kifungu hicho ambacho tumesoma unaweza kielewa ukisoma Wakolosai mlango wa 3 aya ya 1 mpaka ya 3,
ama ya pili hapo unaelewa, ama mlango wa pili, samahani, mlango wa pili ukiendelea utaweza kuelewa kila ambacho Paulo anawaambia Wakolosai. Ukisoma mlango wa pili utaona the background, mwanzo ili afike mahali ambapo anawaambia maneno haya, ni kipi ambacho alikuwa anazungumzia. Wakati huo Paulo anapoongea katika mlango wa 3 aya ya kwanza mpaka wa 4, ni kwa sababu kulikuwa na mawasiliano juu ya walimu ama wale ambao wanafundisha mafundisho mapotofu yalikuwa yameingia katika kanisa la Kolosai. Mafundisho mapotofu, kama vile leo hii tuna mafundisho ambayo si ya kweli hapa Kenya. Juzi nimesikia kuna mwingine sasa, ingawaje sio hapa Kenya, nimesikia sasa kuna mwingine ameanza kuuza plot mbinguni, na watu wanatoa pesa ili wapate plot mbinguni. Nilimwona hata kwa mtandao, unapeana pesa unapatiwa sijui kama ni 50 by 100 mbinguni. Mafundisho mapotofu. Nisikia kuna mwingine ambaye wanauza misumari anointed, misumari ambayo imepakwa mafuta. Ukijenga unanunua hiyo ambayo ni anointed. Kwa hivyo wakati Paulo anaandikia Wakolosai, kulikuwa na mafundisho mapotofu ambayo alikuwa yameingia kanisani. Ukisoma mlango wa 2 aya ya 16 mpaka 23 utaona yale mambo ambayo Paulo anajaribu kukabiliana nayo. Na njia ilikuwa kwamba kuna taratibu fulani za kidunia ambazo zilipaswa kuzingatiwa ili kudumisha upendeleo kwa Mungu. Kama ungependa Mungu akupende, kama Mungu ungependa Mungu akupatie kibali, kuna taratibu za kidunia ambazo shati ungezitenda ili ukubalike na Mungu. Na Paulo, in the background of that, Paulo anajaribu, anawaambia wapendwa, badala ya kuweka mawazo yenu kwa mambo ya kidunia, tamaduni za kidunia, akawaambia wawe na heavenly mindset. Na ndiposa ujumbe wangu wa leo ni kuwa na mawazo ya mbinguni. Kuwa na mawazo ya mbinguni, kuzingatia Mungu na ufalme wake. Ndio ningependa nikitoka hapa niache moyo wako unafikiria zaidi mambo ya Mungu kuliko mambo ya hapa duniani. Pamoja na kujenga nyumba yako, pamoja na masomo, ningependa Bwana atusaidie baada ya ujumbe huu tuzingatie zaidi ya kila ambacho tunazingatia, tuzingatie Mungu na ufalme wake, na ufalme wake. Paulo akawaambia badala ya kunjawa na mawazo ya tamaduni na taratibu za hapa duniani, akawaambia muwe na mawazo ya kimbinguni. Muwe na mawazo si ya kidunia, muwe na mawazo ya mbinguni. Mawazo ya mbinguni, wapendwa, ni ya muhimu sana kama tutaeneza na kuweza kuadvance ufalme wa Mungu. Na pamoja na hiyo pia katika maisha yetu tunahitaji tuwe na mawazo ya mbinguni. For this reason, Shetani anajaribu sana. Anajua ukiwa na mawazo ya mbinguni utaweza kutenda mambo makuu ya Mungu. Tukiangalia kazi hii ni kwa sababu kuna mtu ambaye alifikiria sana juu ya ufalme wa Mungu. Hii kazi ilifanywa kwa sababu kuna mtu ambaye alisema sitapumzika mpaka nimjengee Mungu mahali pa kuabudu. Mawazo yake yakawa juu ya mambo ya mbinguni badala ya kuwa na mambo ya hapa duniani. Pesa hizi angetumia kununua ploti yake na njengee nyumba yake. Angekuwa na nyumba ya ngorofa yake. Lakini mawazo yake yalikuwa juu ya Mungu na ufalme wake. Na wapendwa, naomba Mungu atusaidie sana. Shetani angependa sana alenge mawazo yako. Kwa nini leo hii tunapotazama katika televisheni zetu mambo ambayo tunaletewa ni picha za watu wako uchi? Tunaletewa mambo mambaya, tunaletewa mambo yasiyofaa. Maana shetani angependa alenge mawazo yako
ili asinjawe na mambo ya mbinguni, yanjawe na mambo ya dunia. Your mind is the focus of the devil. Mawazo yako kila siku ukiamuka, shetani atakukumbusha mtu ambaye hakupendi. Hata saa hii najua amekwambia fulani hakupendi, fulani hakufikiri vizuri. Maana analenga mawazo yako yasinje yakanjawa na mambo ya mbinguni. Maana yakinjawa na mambo ya mbinguni, utaweza kuadvance ufalme wa Mungu sana. Utaosongesha sana. Hata kama una pesa, utafanya kazi ya Mungu. Shetani analenga sana, he will attack your mind. Kama Mkristo, mawazo yako kila siku yatakuwa attacked. Ndipo Paulo anasema muwe na mawazo ya kimbinguni. Maana anajua kuna vita vikali sana. Wapendwa, Paulo anatamani sana Wakristo wafocus, wazingatie mambo ya Mungu na ufalme wake. Anawaambia Wakolosai, set your hearts on things above, not on earthly things, but things above. In other words, is primarily referring to God's kingdom. Anaongea juu ya ufalme wa Mungu na Mungu. Mawazo ya Wakristo wa Kolosai yasianze kuangalia juu ya tamaduni, ni nani mkuu, ni nani ambaye amesoma zaidi ya mwingine. Akasema badala ya kuzingatia mambo haya, muzingatie sana ufalme wa Mungu. Naomba leo hii Mungu atupe neema kwamba tutanjawa na mambo ya Mungu. Ndoto zako ukilala, unapoota, unaota mambo ya mbinguni. Hauoti mambo ya mashamba ya hapa duniani, unaota mambo ya mbingu. Bwana atukuzwe sana. Bwana atukuzwe. Paulo anawaambia Kolosai, mawazo yenu yanjawe na mambo ya mbinguni, ufalme wa Mungu. Ukifunguliwa akili yako, kile ambacho kinaweza patikana kiwe ni mambo ya Mungu, sio mambo ya hapa duniani. Na hata Yesu Kristo mwenyewe hapa duniani akifundisha wanafunzi wake maombi, wakamwambia Bwana, tufundishe kuomba. Unaposoma Mathayo 6 mstari wa 9 mpaka 13 pale, Yesu akiongea na mitume wake akawaambia, mnapoomba kitu cha kwanza museme jina lako litukuzwe. Ukiangalia katika utaratibu, kuja kuombea mahitaji yao inakuja mwisho, lakini kuomba Mungu atukuzwe kunatangulia. Kwa hivyo Yesu alikuwa anaambia mitume wake, msinjawe na mahitaji yenu kwanza, mshughulikie mahitaji ya Mungu kwanza. Shughulikia mahitaji ya Mungu, na ukishashibisha Mungu, Mungu naye atakushibisha. Kwa hivyo ufalme wa Mungu utangulie kunjaa mawazo yetu. Akawaambia, mnapoomba ombeni, Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatendeke hapa duniani kama yalivyo mbinguni. Mwisho ndio wanakuja kuombea juu ya nini? Utupe leo mkate. Lakini siku ya leo tunafanya nini? Ni nini yatangulia? Mkate unakuja kwanza, ufalme unakuja mwisho. Hata asubuhi niulize hapa, ni wangapi ambao ulisoma Biblia asubuhi? Lakini ulikula, si ndio? Mkate ukatangulia, mambo ya Mungu yakawa nyuma. Niliona watu wa asubuhi wakienda kanisa moja ambao singependa kulitaja, na kuna mmoja alikuwa amebeba Biblia. Wote wabebe Biblia. Hata mwingine aliniambia mchungaji wetu ametupumzisha, ndiye anatubebea. Inakuwa hata kubeba Biblia ni mzigo, lakini simu nitabeba, niwasiliane na marafiki. Things of heaven. Mawazo yetu yakanjae mambo ya mbinguni, yasinjae mambo ya hapa duniani. Unaona watu wanapigania mashamba. Nilikuwa naongea na mpinti mwingine, dada ameokoka, ananiambia ndugu zake, kaka zake wawili walingawa shamba wakamnyang'anya. Ana shamba, kaniambia leo nikifa sina mahali pa kuzikwa. Na wamezaliwa mama moja, lakini wamemtenga dada yao, wanachukua nini? Mashamba. Kunjawa na mambo ya hapa duniani. Hata wao wataaja shamba, si ndio?
hata wao wataiacha, lakini wamenjawa na nini? Na mambo ya hapa duniani. Wanazuia dada yao ambao walizaliwa na mama mmoja, wanangawa na mnyima na anjaolewa. Ni makosa makubwa sana, kunjawa na dunia, kunjawa na dunia. Si Mungu atusaidie sana, si Mungu atupe neema. Mawazo yetu yanjawe na mambo ya mbinguni. Usikubali mawazo yako. Na akasema kuna baraka nyingi ambazo zinaambatana na wale ambao wameweka mafikira yao, mawazo yao mambo ya mbinguni. Naposoma Isaiah 26 verse 3, kuna faida kubwa sana wakati mawazo yako yamenjawa na mambo ya mbinguni. Kuna faida kubwa sana. Soma hiyo sikie. Isaiah anasema, you will keep him in perfect peace, he whose mind is steadfast, because he trusts in you. Utamweka kwa akili timamu, akili ya amani, yeye ambaye mawazo yake ameyaweka kwako. Isaya anasema yule ambaye mawazo yake yanafikiria, yanatafakari mambo ya mbinguni, Mungu atamweka na amani. Hatakuwa kilia juu ya chakula, ati anakosa usingizi, anapata vidonda vya tumbo, anxiety and worry. Hapana, Mungu atampatia amani. Yule ambaye mawazo yake yamenjaa Mungu, yamenjaa mambo ya Mungu, Mungu anasema wewe ambaye mawazo yako yanjaa mambo ya dunia, nitakupatia amani. Kwa hivyo kuna faida. Leo hii kuna watu hawalali, wana mashamba mengi lakini hawalali, hawana amani. Wana mashamba, wana pesa lakini hawana amani. Lakini Mungu anasema yule ambaye mawazo yake yamekaa ndani yake, in other words, yeyote ambaye ako consumed, amenjawa na mambo ya Mungu, Mungu anasema nitamweka kwa amani, nitampatia amani. Kuna watu leo hii hawana pesa lakini wako na amani. Kuna watu hawana nyumba ya mawe lakini wako na amani. Lakini kuna mwingine ambaye nyumba yake ni ya mawe, hata ako na watchman, ameweka stima, lakini usiku anaota akivamiwa. Kuna mwingine ambaye hata hana mbwa, hata hana paka, lakini ako na amani. Mungu anasema yeye ambaye mawazo yake yako kwangu, huyo anafikiria juu yangu, huyo ndamweka kwa amani. I will give peace. Mtu huyo ambaye akiamuka anauliza kanisa la Mungu limeoshwa, anaamuka kwenda kuosha kanisa. Unajua kuna wengine ambao huja kanisani Sunday wanjui nani aliosha. Unajua ni makosa makubwa. Unaingia kwa nyumba, unakalia kiti, unjui nani alikibanguza. It is irresponsible. Si ndio? Ni vizuri kunjua ni nani aliosha. Lakini kuna watu ambao wanajisumbua sana. Wanaamuka asubuhi wanauliza, "Je, nimekula? Kanisa ya Mungu iko na chakula? Nimeosha nyumba yangu, je, kanisa imeoshwa?" Kabla hajafikiria kuosha nyumba yake, anafikiria juu ya kanisa. Lakini kuna wengine ambao wanjali. Nilikumbuka tukichukua loan siku moja tukanunua uwanja wa kanisa. Na mtu mmoja akaniuliza, na ndugu ameokoka, akasema, "Kwa nini mchukue loan mnunue uwanja wa kanisa?" Nikajiuliza, "Je, si nishachukua loan kanunua uwanja wangu? Kwa nini iwe ni hasara kununua uwanja wa Mungu?" Si Mungu atusaidie tusinjawa na mambo ya dunia. Atunaweza chukua loan ukanunua uwanja wako, lakini uweze ukachukua loan umjengee Mungu kanisa ama umfanyie kitu Mungu. Mungu wetu atusaidie. Akasema you will keep him in perfect peace, him whose mind is stayed on you. Not just one day, is stayed. Mawazo yake yanakaa kwa Mungu. Mawazo yake yanakaa kwa Mungu. Siku moja nakumbuka nikauliza dada wawili, alikuwa wawili. The first church I pastored when I left Thika, I went to Moranga. Nikauliza dada mmoja, "Mbona upendi kutembea na dada fulani? Mbona haupendi kutembea?" Akaniambia, "Mchungaji,
Kwa nini sipendi kutembea na dada huyu? Maana kiroho ana kitu atanifanya nikonde. Mkitembea na yeye, yale anakuambia ni mambo ya hapa duniani. Ni nani ataongoza taifa? Ni nani ataanguka kura? Lakini hata kupatia ushuhuda ambao utakunjenga. Akaniambia, "Diposa unaona sitaki kutembea na yeye." Akaniambia, "Ukiona sitembei na yeye unielewe pastor. Nataka mtu ambaye atanishibisha." Nikasikia mwingine ikiwa kwa gari moja, nilikuwa nasoma College Jaba Nairobi. Nikasikia wengine wakiwa kwa gari wanaenda akiteta, "Mimi hiyo kanisa sitaenda tena. Kila wakati nikienda ni mambo ya siasa, mambo ya siasa. Hakuna wakati napatiwa neno la Mungu. Na mimi huenda kanisani nipatiwe neno la Mungu, si mambo ya siasa." Kasema sitaenda. Nikasikia mtu ambaye anajua ukweli. Mawazo yetu yanjawe na mambo ya Mungu. Si Mungu atupe neema. Si Mungu tu akupe neema mpendwa. Usijisumbue. Anasema atakupatia amani. Atakupatia amani ukikaa kwake. Na hakuna kitu ambacho kinaweza nunuliwa na kinaweza nunua amani. Amani ni Mungu peke yake anapeana. Bwana atukuzane. Ningependa tuendelee kuona faida ambazo zinapatikana wakati mawazo yako katika Kristo. Wakati unaweka mawazo yako kwa ufalme wa Mungu na Mungu, ningependa uone faida. Paulo akaandikia Wafilipi akawaambia katika mlango wa 4 mstari wa 8 mpaka wa 9. Paulo akiandikia Wafilipi chapter 4 verse 8 to 9 akasema, "Finally brothers, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent and praiseworthy, think about such things. Whatever you have learned and received and heard from me, or seen in me, put it into practice, and then God of peace will be with you." Anasema mambo yale mazuri mkiyatafakari, mambo ya mbinguni muyatafakari sana na muyatende, Mungu wa amani atakuja na ataleta amani katika maisha yenu. Kama mawazo yenu yatafakari mambo ya mbinguni, munjawa na mambo yale mazuri, mambo ya upendo, mambo ya haki, mambo matakatifu, mambo ya kutamaniwa, mambo ya sifa nzuri. Kama mtanjawa na mambo haya, Paulo anawaambia Wafilipi, Mungu wa amani atakuja kukaa nanyi. Wapenda, si Mungu wa amani akae na nyinyi. Si Mungu tu akupatia amani. Si Mungu tu haja akupatia amani. Kuna wakati mmoja nilikuwa na mawazo mengi. Mawazo, niko mdogo. Tuko na shida nyingi kwetu nyumbani. Ili niende form 1, nilifanya kazi ya nyumba as a houseboy. Naweza sikia mtu akiitwa daktari leo hii, ufikiria alianza rahisi. Nilifanya kazi ya nyumba, mshahara shilingi 120. 120 shillings. Nikanunua trouser, nikaenda secondary. Miaka hiyo nilikuwa upande wangu wa nyuma, kichwa sikuwa na mea nywele kabisa. Maana singeweza kulala kwa upande. Nililala kila siku nikiangalia juu. Mawazo. Nilikuwa sipati amani. Na nikafikiria siku moja kunjiua. Nilikuwa nafikiria juu ya masomo. Nafikiria juu ya mpoma yetu. Naangalia kwetu. Nauliza kwa nini mama yangu aliolewa huku, si angeolewa kule ninaona watu wanasoma. Mawazo yangu yalikuwa mengi. Nilikuwa naona watu wakilala hivi, natamani sana. Maana mimi singeweza. Kila wakati nilala nikiangalia juu. Lakini siku moja, nikiwa mwaka ambao nilikuwa form 2, nika-attend crusade. Kulikuwa na mhubiri toka nje ya Marekani na akahubiri juu ya Yesu wa amani. Kwamba ukiweka mawazo yako ndani yake, anakupatia amani. Na ukimkubalia moyo wako aingie ndani,
anakupatia amani. Hiyo siku nikampatia Yesu moyo wangu. For the first time that evening, nilienda nyumbani, nilikaa na babangu mjini. Nilisoma shule ya kutwa and day school. Nikaenda nyumbani nikamwambia babangu, nimempatia Kristo maisha yangu. Na kuna kitu kimetendeka baba. Kaka ngojea nimwambie ni kipi. Nikamwambia for the first time in my life I have never known peace. Sijawahi kunjua amani, lakini sasa nimepata amani. That evening nililala hivyo. Na nywele yangu ikaanza kumea. Paulo anasema mkiweka mawazo yenu kwa Mungu, mutafakari mambo ya Mungu. Unafikiria tu juu ya kanisa la Bwana, unafikiria juu ya kumwabudu Bwana, unafikiria juu ya kumwimbia chorus ya kumwabudu. Anasema Mungu wa amani atakuja kae na wewe. Bwana atukuzwe sana. Je, uko hapa? You are anxious. Are you here? Uko hapa na moyo wako uko na wasiwasi. Umeshikwa na kiwewe. Hauna amani. Weka mawazo yako kwa Mungu. Na Mungu wa amani atakaa na wewe. Bwana atukuzwe sana. Na utazuia magonjwa ambayo yanasumbua watu. Utazuia magonjwa ambayo yanasumbua watu. Bwana atukuzwe sana. Mungu atakupatia amani ambayo huwezi kupatikana kwa pesa. Many people today wanakosa uwepo wa Mungu katika maisha yao. Ni kwa sababu wanamfukuza Mungu. Wanamfukuza Mungu kwa mawazo yao ya kidunia. Mawazo ya kidunia yanamfukuza Mungu katika mawazo yetu. Kama kanisa itakuwa mambo yao ni vita, kanisa mambo yao ni mambo mabaya, Mungu anaenda mbali. Lakini akiona kanisa, mchungaji, washirika, wazee wa kanisa, mawazo yao ni Mungu, Mungu anakuja anakaa na wao. Anawapa amani, anawatetea, anawapigania, anawainulia watu wa kusimama na wao. Mungu akiona mawazo yao hayako hapa. Lakini tena kwa makanisa mengine nakuta ni vita. Wanangangania sadaka. Nilienda kwa kanisa moja, ilikuwa chini yangu. Wazee wa kanisa wanavicha sadaka. Nikauliza, sadaka ya leo mmeweka wapi? Wakaangaliana. Nikauliza tena, sadaka ya leo mmeweka wapi? Wakaangalia. Nikawaambia kuna mtu atalala ndani. Ndio nisikia wakisema wewe na mwa odinda keneane. Yule akona sadaka apeane. Na unajua ilikuwa sadaka ya pesa ngapi? 200. Na wanavicha ati ili mchungaji alale njaa aache kubasa hiyo kanisa. Hata wanauza vitu vya kanisa. Mawazo yao ikiwa imejaa. Leo hii ukiwaangalia wamepiga sana. Hao walikuwa wanafanya hivyo. Mawazo yao yako kwa dunia. Wanafanya hivyo, na sasa kuna mwingine pengine mahali fulani amenulia pasta ngari ile umbiri injili. Na wako kwa 200. Niliwaambia wewe na out. Mkafungue yenu, mwe mnakula sadaka vile mnataka. Si Mungu atupe neema. Tutafakari mambo ya mbinguni. Mambo ya mbinguni tunjae. Bwana atukuzwe sana. Na hiyo itakupatia amani sana. Hata ukiwa kwa ngari watu watakunjua. Sababu uko na amani. Au sumbuki. Mungu umepeana mahitaji yako kwa Mungu, na njua thy kingdom come, thy will be done. Ufalme wake ukija, haya mambo mengine Mungu atashughulikia. Atakupigania vita. Kwanza wewe shughulikia mahitaji ya kwake. Mtu wa dunia badala ya kutafakari mambo ya mbinguni, anatafakari mambo yake. Anasema Mungu nipatie hii. Kila maombi yamenjaa, nipe. Aingie kanisani, atatoka nipe. Hakuna maana mwambia Mungu nakupa sifa, nakupa utukufu. Amenjawa. Mungu nimbariki. Bariki watoto wangu na elimu nzuri, wapite mtihani, waende university, wapate kazi.
Bwana nibariki na shamba. Maombi yamenjaa mimi. Lakini Paulo anasema badilisha. Badilisha sasa, waacha maombi yako yanjae mambo ya Mungu. Bwana pokea utukufu. Si Bwana jina lako litukuzwe. Si Bwana ubariki kanisa lako. Na unaombea makanisa yote, sio lile unaambudu peke yake. Unamwambia Bwana, let your kingdom be manifested. Unjawe na mambo ya Mungu. Bwana atukuzwe sana. Watu wa dunia wanasema, Bwana nipatie promotion kazini. Bwana nipatie nyumba nzuri. Hata naona wengine wanakula chakula kizuri, si Mungu na mimi nikule chakula kama chao. Yaani nakuwa mawazo yangu ni Mungu nipe, Mungu nipe, Mungu nipe. Unatoka kwa familia yako, unaenda patia badala ya Mungu, ufalme wa Mungu kuja. Yesu akasema the first thing first. Mambo ya kwanza yawe ya kwanza. Na mambo ya kwanza ni nani kwanza? Mungu. Ukimshibisha huyo, humwandalie chakula kizuri ashibe, na wewe hata kuacha bure. Hata kuacha bure. Umshibishe hata kuacha bure. Kuna watu hata wewe mwenyewe. Juzi nilikuwa na mfanyakazi, anafanya kazi mzuri. Nikasema huyu mtu zaidi ya mshahara nahitaji nimfanyie kitu. Ananifurahisha. Sababu naona yeye mawazo yake, hata namwambia njilipe, anasema sijui kunjilipa. Yaani unaona huyu mtu hana ubinafsi, unampatia pesa zaidi ya zile ambazo ungempatia. Naye Mungu akiona hauna ubinafsi, mawazo yako imejaa mambo yake, Mungu tu anafurahia. Bwana atukuzwe sana. Lakini kuna wengine waweza wakaosha kanisa. Kuna wengine ambaye status yao. Kuna mmoja alinipata kanisani nikipangusa kanisa, nikipangusa podium, anasema hiyo ni kujishusha sana. That's level ya chini sana. Level yako daktari, bishop, kazi yako ni kukaa pale. Nikamwambia nikipata imepanguswa sitapangusa. Lakini nikipata injapanguswa hata wacha kupangusa nitaosha. Hata choo nipate injaoshwa nitaenda nioshe, ufalme wa Mungu. Bwana atukuzwe sana. Lakini kuna wengine ambaye akija kanisani anafanya hivi. Pastor hakuona hii. Lakini hawako hapa, wako kwingine. Si Mungu atupe neema. Si Mungu atupatie aoshe mawazo yetu. Nisikia Wakorino wakiomba, and I still miss the prayer of the Wakorino. Na kuna ndugu mmoja walikuwa wanasema, "Mwadha ni dhambia, Baba nioshe, unioshe na ukimaliza au ngumudhe." Yaani uchukue brush kwa mawazo yangu usubue. Uondoe mambo ya dunia. Ninjawe mambo ya mbinguni. Bwana atukuzwe sana. Si Mungu akupatie neema tu, unjawa na mambo ya mbinguni. Mambo ya Mungu tu yakunjae. Mafikira ya Mungu yakunjae. Na ninakwambia utaona faida kubwa sana. Mungu anasema nitakuweka kwa amani tele, wewe ambaye mawazo yako yako kwangu. I'll give you peace. Bwana atukuzwe sana. Si Mungu atusaidie. Of course si kumaanisha usiombee mahitaji yako, lakini yakuje mwisho baada ya kuombea ufalme wa Mungu. Bwana atukuzwe sana. You should focus first on God's kingdom first. Ningependa Bwana atusaidie leo tuwe na mindset ya mbinguni. Paulo anawaita Wakorintho, anawaambia ndio, since sababu mlifufuliwa pamoja na Kristo, yatafakarini yaliyo juu. Kama kuna jambo la kutafakari wapendwa, anasema mtafakari yaliyo juu, mahali Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Sasa nawaambia wawe na mindset, wawe na mawazo ya kimbinguni. Na ningependa tuangalie, how do you develop a mindset ya mbinguni? Je, utawezaje kuwa na mawazo ya kimbinguni? Jambo la kwanza ni kufocus kila wakati, kuzingatia juu ya position yako leo hii. Position yako wapendwa ni kwamba ulifufuliwa pamoja na Kristo. So focus on your resurrected position. Maana ulifufuliwa pamoja na Kristo. Ulikuwa umekufa kwa dhambi.
ulikuwa umekufa na ulikuwa uangamie, lakini ulipotubu dhambi Yesu akakutoa kwa giza na kwa kifo. Leo hii umefufuliwa pamoja na Kristo. Kwa hivyo leo hii focus on your position. Where are you today? You are not the person that you were last. Hauko mahali ulikuwa mbeleni, mtu wa dunia, mtu wa pombe, mtu wa mambo ya dunia. Leo hii umeketi pamoja na Kristo mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hivyo utafakari njia mahali ambapo huko. Anza kuona mahali ambapo huko. Anasema since mlifufuliwa na mkaketishwa pamoja na Mungu. Kwa hivyo muweke mawazo yenu juu ya mambo yale ambayo yako katika Kristo Yesu leo hii mkono wa kuume. In other words, Paulo anawaambia develop a mindset ya mbinguni. Na ili uweze kudevelop, ili uelewe mahali ambapo leo hii huko. Huko wapi? Umeketi mkono wa kuume na Mungu. Umeketi wapi? Mkono wa kuume na Mungu. Mahali umeketi ni mahali Mungu yuko. Uko pamoja na Kristo. Anza kufikiria juu ya current position yako. The resurrected position. Mahali ambapo umeketi. Paulo anawaambia toeni mawazo yenu. Do not focus on what you were, but focus on where you are today. Uko wapi leo hii? Wale ambao tumeokoka, Bwana alitutoa kwa giza. Bwana alitutoa kwa kifo, akatufufua, akatuinua na ametuketisha pamoja na mwana wake mpendwa Yesu Kristo. Mahali pa mamlaka na uweza. We are seated right where God is. The place of power and authority. A place of dominion. Kwa hivyo tuanze kutafakari juu ya mahali ambapo tuko, si mahali ambapo tulitoka. Bwana atukuzwe sana. Bwana atukuzwe. Hivyo ndio Paulo anawaambia Wakolosai. Anawaambia mlifufuliwa. Kwa nini mwanze kurudi kule ambako mlitolewa? Mlitolewa kwa traditions za baba zenu. Kwa nini mwanze kurudi kwa mambo ya traditions, tamaduni za baba zenu? Akasema today your focus, your behavior, your conduct should reflect your resurrected position. Mahali ambapo uko leo hii pamoja na Kristo, tabia yako ikaa hivyo. Watu wakikutazama wanaona huyu kweli alifufuliwa. Nakumbuka wakati nilipeleka my fiancée, my wife kwetu nyumbani, akanjue kwetu nyumbani. Na jioni ikafika na nyanya yangu alikuwa hai miaka hiyo. Akasikia watu akilizana nani atapeleka dada mahali anaenda kulala. Tulikuwa na dada wengine, hakuwa peke yake. My grandmother akauliza kwani anaenda kulala mahali pengine? Amuladi pamoja? Nikamwambia hapana. Akasema na mnakaa nchi nyingine si yetu. Akaniambia hiyo nchi yenu sio nchi yetu. Nchi yetu wewe kulala pengine na yeye pengine. Nikamwambia sisi tuko mahali tofauti. We are seated with Christ. Behavior yetu, tabia yetu ina reflect mahali ambapo tumeketi. Tulitoka kwa dunia. Tulitoka huko. Sasa we are seated with Christ. Na wapendwa, leo hii I come to encourage us. Naja tunjitie moyo na tunjipatie neema ya Mungu itusaidie tuishi maisha ambayo Mungu atafurahia. Bwana atukuzwe sana. Focus on those things. Number 2, how do you develop a mindset ya mbinguni? Utawezaji kuwa ama kuzingatia mambo ya mbinguni? Jambo la pili ni uwe na tabia ama uwe na a continuous discipline. Unajiwekea nidhamu wewe mwenyewe. Unajiwekea nidhamu. Unasema kuna watu sitatembea na wao. Sio kila mtu utatembea na yeye. Kuna watu utasema hawa sitembei na hawa. Sitatembea na wao. Kuna sehemu ambazo sitaenda. Anasema set. The word set is an active verb. Ni kitendo ambacho kinaonyesha kwamba lazima ujikaze ufanye hivyo. Hili mawazo yako ya kaa mbinguni, ni lazima wewe mwenyewe uwe na discipline.
Maana ni rahisi mawazo yakatoka mbinguni, yakanjawa na mambo mengine. Lakini Paulo anasema focus, fix your eyes, meaning it must be active. Muwe na discipline ya juu. Hiyo wapendwa ni discipline kubwa. Maana shetani mara nyingi atapeleka mawazo yako kwa mambo ya dunia very fast. Kwa hivyo ni juu yako, ukiona anaelekeza hivi, you turn it ili asiingie pale. Akikuletea chuki, you turn it very fast. Unaanza kutafakari juu ya mambo mengine. Akikwambia fulani akupendi, badala ya kwanza kumsengenya unaanza kuimba wimbo. Lakini shetani angependa hivyo, atakuletea mtu mwingine wa kukusaidia kumsengenya. So wapendwa, a life of continuous discipline. Hiyo itakusaidia sana pakubwa. A life of continuous discipline. Hili mawazo yako yakae mbinguni kwa Mungu. Lazima ufanye nini? Uwe na discipline. Bwana atukuzwe sana. Uwe na discipline. Inamaanisha nini? Kuna mambo ambayo wewe mwenyewe utaamua sitafanya. Utafikiria, usipofanya hivi itakuwa vingumu kutafakari mambo ya mbinguni. Because your mind will be taken away. And the Apostle Paul akiandikia Warumi aliwaambia in chapter 12 verse 2, do not be conformed. Msikubalie dunia iwasukume, iwaingize kwa utaratibu wake, bali nyinyi mungeuzwe. Paulo akawaambia hivyo. Maana mwezi mkatumikia mabwana wawili. Mwezi ukatumikia dunia na utumikie Mungu at the same time. Lazima you purpose to serve one. Kwa hivyo Paulo akawaambia, do not allow the world to squeeze you to its pattern of life. Do not. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hautakubalia dunia. Kuna mambo wewe mwenyewe utasema sitafanya. Hutakubalia ulimwengu ucontrol kila ambacho navalia. Hautakubalia ulimwengu ukichagulie nguo ambayo utavalia. Hautakubalia ulimwengu uchagulie marafiki ambao utatembea na wao. Utasema hapana. Utakubali ulimwengu ukuchagulie ni sherehe gani ambazo utaenda. Kuna sherehe utasema hii siendi. This party I will not go for it because of who I am. Nakumbuka nikiambia kaka yangu mkubwa, nikamwambia kaka, nikamwambia alikuwa nataka nimpeleke negotiation kule ambaye ameoa, tupeleke mahali. Nikamwambia kama kuna pombe sitaenda. You can count me out kama kuna pombe. Maana singependa ulimwengu unichagulie marafiki ambao nitatembea na wao, parties ambazo nitahudhuria. I will not allow myself to be squeezed into the pattern of the world. Paulo akasema number 2, hili uwe na mindset ya mbinguni. Akasema number 2, you do what? A life of continuous discipline. Uwe na discipline ya juu sana. Sio kila mtu utatembea na wao, na sio kila nguo utapata unavalia. Siku moja niliona mjukuu wangu moja akiwa amevalia t-shirt, oh my God, t-shirt ya pombe, t-shirt kwa bishop. Sijui alipata wapi. Ni mjukuu ni mtoto wa my nephew. Nikamwambia uitoe mara moja tuichome. Maana sasa inatangaza pombe na hapa tunatangaza Mungu. Lazima tuamue kama ni pombe ama ni Mungu. Kwa hivyo tukaamua tuichome. Kwa hivyo hautakubali ulimwengu ukusqueeze kwa mambo ambayo anafanya. Hata sababu watu wengine wanafanya, si wengine wanafanya. Ushasikia watu wanakuambia hivyo, wanakuambia kwani wewe ndio umeokoka zaidi. Si fulani pastor na anafanya, si fulani askofu na anafanya, si hata wewe unaweza fanya na utubu kesho. Mwambie mimi sio huyo pastor. Mimi sio huyo bishop. Mimi ni tofauti. Nikaenda kununua vitu rangi kwa duka ya kupaka kanisa. Na kanisa wakanipatia pesa za kwenda kununua rangi. Nikaenda nikanegotiate, nikapunguziwa bei. Yule muuzaji akienda kuandika receipt akaniuliza, "Je, nitaandika pesa ngapi?" Nikamuuliza, "Je, kuna kuandika mara mbili? Si mtu andika receipt kile pesa zimelipwa?" Akaniambia, "Nenda nitafutie mfanyakazi kwa kanisa yako."
Kumbi kuna watu unawatuma na baada ya kubagini wakipatiwa 200 badala ya kurudishie risiti naandikwa zote. Si Mungu atusaidie. Life ya discipline. Hata kama itambakishwa shilingi 5, rudishia mwenyewe. Rudishia mwenyewe. Usiseme hii ni kidogo sana, hahitaji hii. Hii ni mambo ya dunia. Si Mungu atusaidie sana. Si Mungu akupe neema. Utafakari mambo ya nini? Ya mbinguni. Continual discipline. Mambo ya discipline. How do you develop discipline? Discipline unapata kwa njia hizi. Number 1, through daily reading and meditation on the word of God. Ukisoma maandiko na kuyatafakari itakusaidia pakubwa katika discipline. Maana mawazo yako yatanjawa na mambo ya mbinguni, huwe mambo ya dunia hayana nguvu katika maisha yako. So daily reading and meditation on the word of God will help you to have a disciplined lifestyle. Maisha ambayo ni ya nidhamu. Maana maandiko yatangeuza mawazo yako na utaanza kufikiria mambo ya kiungu, mambo ya yale ambayo ni mazuri, na uache mambo ya dunia. Ukinjawa na maandiko, unjawa na kusoma Biblia na kutafakari, mawazo yako yanangeuzwa, unakuta mtu tofauti. Niliombea madam mmoja akaokoka miaka ya zamani, na tukaenda kumtembelea kwa chumba chake. Alikuwa ni wale watu wa kunjiuza. Tulipoingia kwa nyumba yake kumfanya follow up, tulipata picha mbaya kwa nyumba. Picha za watu uchi kwa nyumba yake, maana alifanya biashara hiyo. Lakini tukaanza kumulea kwa neno la Mungu. Baadaye akawa mhubiri. Huyo tulikutana naye Nairobi, akaniambia siku hizi mimi ni mhubiri Nairobi. Mtu ambaye niliingia kwa nyumba yake ninaongopa. Unaona ni jehanamu. Lakini kusoma maandiko kukangeuza mawazo yake. Unaposoma maandiko, you find some things ilikuwa nakusumbua asikusumbui tena. Mambo yalikuwa nakusumbua moyo wako hayakusumbui. So discipline yourself by meditation on the word of God. How often do you read the Bible? Unasoma maandiko mara ngapi? How often do you read the Bible? Unasoma maandiko mara ngapi? Utakutana na mtu badala ya kukuambia mstari amesoma na kuambia Raila yuko Kenya. Badala ya kupatia maandiko ambayo amesoma, mambo yake yako nini? Mambo ya dunia. Si Mungu atusaidie. Deuteronomy, Musa akiwaandikia wapendwa wa Israeli na waambia, these commandments that I give you today are to be upon your hearts. Impress them on your children. Talk about them when you sit at home and when you walk along the road. When you lie down and when you get up. Tie them as symbols on your hands and bind them on your foreheads. Write them on the door frames of your houses and on your gates. Anasema sheria hizi ama maandiko haya yanjae milango yenu, yanjae fikira zenu. Watoto wenu wakitoka wanasikia maneno haya, wakirudi wanasikia maneno haya. Ukifanya hivyo utakuta moyo wako umejaa mambo ya mbinguni. Bwana atukuzwe sana. Na shetani atazuia sana usome maandiko. Do you find ni rahisi kusoma gazeti kuliko kusoma Biblia? Do you know it's easy hata kusikiza music kuliko kusoma Biblia? Utakuta mtu amekutembelea na mnaikuwa mnaongea mambo ya siasa, ana haraka, lakini useme sasa we want to do devotion, tusome maandiko 1 chapter. Sema na nyuma na haraka, nilikuwa na haraka. Na mbeleni hakuwa na haraka, maana shetani angependa tusome maandiko. Because by reading the word of God, we discipline our life into a life of godliness. Maisha ya kiungu. Number 2, how do you discipline yourself into a life of godliness? Rejecting everything that is not from God. Kukataa kitu chochote ambacho si cha Mungu. Wakolosai 2:3. Set your mind on things above, not on earthly things. Paul said, we should not only seek things above, but we should also turn away from earthly things.
Paulo anasema sio tu kutafakari mambo ya mbinguni, lakini pia pamoja na kutafakari mambo ya mbinguni, tukatae mambo yoyote ambayo yanatoka kwa Mungu. Mawazo ambayo si ya kiungu tuyakatae. Inadha wapendwa, ili tuwe na mawazo ya kimbinguni, we must get rid or keep away from things that draw us away from God. Tukae mbali na mambo ambayo yanatufuta, yanatutoa kwa Mungu. Tukae mbali nayo. Ukiona jambo hili litakupeleka mbali na Mungu, achana nayo. Ukiona hili tanisukuma nisikaribie Mungu, unaachana nayo. Wapendwa, tunaishi nyakati ambazo we must stand out and be counted. Tusimame tuhesabu. Practically wapendwa, inamaanisha hivi. Kuna programs za television asitaona. Ushaona kuna wapendwa wengine ambao hata kwao kuna TV. Wamejidiscipline, wanasema sitaki kuona mambo machafu. Anasema hata nunua television. Kuna wengine hata watoto wao wanawasomeshia nyumbani. Badala waende shule wafundishwe mafundisho machafu, wanawasomeshia nyumbani. They do homeschooling. Kwa sababu gani? Hawataki mawazo ya watoto wao yanjawe mambo ya dunia. So wapendwa, ili tuweze kuwa na mawazo ya kimbinguni, we must purpose. Tujidiscipline kwamba kuna mambo mengine hatutakubalia katika maisha yetu. Kama ni programs za television, sio kila program utaona. Ati hii kuna ufunuo. Ufunuo ngani? Hapana. Utasema this one. Kuna vitabu au utasoma. Kuna music au utasikiliza. Kuna marafiki au utatembea na wao. Kuna rafiki yangu tulikuwa tunapendana sana, lakini niliachana naye. Alifanya tukiwa ndogo tukaiba mahindi ya shule. Akafanya nichapwe sana. Mimi sikuwa naiba, lakini akanifundisha. Kwetu mahindi ilikuwa imekauka, huko shuleni ilikuwa mbichi. Akaniambia wakati kengele ikipigwa tupite na 3. Kumbe tulionekana. Baada ya kuokoka nikasema huyu sitatembea na yeye. So wapendwa, we must say no to some things. Lazima tuseme la kwa mambo mengine. In other words, we must protect our minds. Let's protect our minds. Kuna mtoto mmoja nilimuonya, nikamwambia achana marafiki, achana na parties. Zinaitwa parties. Nasikia sikiita mbachi. Inaitwa nini? Hii birthday inaitwa mbasi ama? Oh, mbashi, sio mbasi. Nikamwambia chunga sana hii mambo. Wewe umeokoka, kama ni birthday party na inafanywa usiku, achana nayo. Kila likipata ni kibaya zaidi. As a believer, sio kila party unaenda. Sio kila party unaenda. Uko na mipaka. Kuna msichana mmoja nilimlea kanisani aliniambia, "Pastor, sio kila ngari napiga oni kwa barabara ninaambiri. Kwanza naangalia ubao nione inaenda wapi." Na wewe pia una style huo, unaangalia ubao, waangalie ngari inaenda wapi. Bwana atukuzwe sana. Sio kila mtu. Hata msichana uko hapa, si kila mtu anasai kukuoa. Sababu ni mwanaume. Chunga sana. Chunga sana. Dada mmoja karibu aende na mkora. Nikafika pale kwao, nikampata, akaniambia, "Ndugu, sasa hivi nilikuwa kijana. Sinjaoa. Sinjagia kwa uchungaji. Nilikuwa kiongozi wa wanarika kanisani." Nikafika nikapata dada na ninaona mwanaume ako pale ametulia, ungefikiria ni Yusufu. Naona jamaa ako pale ametulia. Akaniambia, "Brother, umefanya vizuri kupitia hapa kwetu. Maana nimepata kazi Nakuru." Huyo ndugu, huyu ndiye ametumwa na baba yake kutafuta watu huku Thika wa kazi Nakuru. Kauza kazi ngani? Ya ukarani. Maana dada alikuwa amefanya kazi ya uhasibu, mambo ya hesabu. Jamaa ametoka wapi huyu? Nikamuongelesha, nikamwambia, "Ndugu, unatoka wapi?" "Nakuru." "Na umetoka Nakuru all the way from Nakuru, unjapata mfanyakazi wa hesabu, umekuja kumpata Thika?" Nikainua herio yangu ya kiroho.
nikaona hapa kuna mkora. Hapa kuna mtu anafanya mboto mabu hapa. Hapa. Sasa nikaanza kuomba. Nilianza kuomba, Roho akaniongoza kuanza kuomba kwa ndimi na kukataa mipango ya shetani. Kumbe alikuwa mkora. Alikuwa mkora kabisa, hakuwa kazi. Nikabushikiri baba saya. Hey. Nikafunga mipango yote. Haja nikwambia, singependa kuambia what happened. Lakini siku hiyo alipoona wanashaka alisema, kama muamini simpige simu saa hii. Baba yangu atachukua simu awaambie kazi iko. Na miaka hiyo hakukuwa na simu hizi za mobile, sikuwa zile za booth. Wakaenda kwa booth wakapiga simu, baba yao in quotes akachukua simu kula alikuwa. Akasema msikia anajiandaa kesho, gari mkujie mbebe. Wakora. Si Mungu atusaidie. Dada, sio kila mtu, sababu hata kama uko miaka imesonga, be careful. Kuna wengine ni heri kuishi single kuliko kuolewa na wao. Unaweza ishi maisha ya shida sana. Si Mungu atusaidie. Si Mungu angeuze mawazo yetu. Tutafakari mambo ya mbinguni. Discipline your life. Discipline your life. So inamaanisha kuna marafiki hautatembea na wao. Kuna sehemu hautaenda. Kuna watu lazima uweke X. Useme huyu sitembei na yeye. Hata wachungaji, si kila mchungaji unatembea na yeye. Kuna wachungaji utatembea na wao. Nikikuangalia naona wewe umejaa dunia na weka X. Maana ningependa mtu ambaye atanisaidia kufika mbinguni. Bwana atukuzwe sana. So we must take captive every thought and bring it to submission. Kila wazo tulichukue. Paulo anaambia Korintho kwamba silaha zetu za vita sio za kimwili, bali ni za kiroho, ili mawazo yote tuyalete tuyatiishe katika Kristo. Kila wazo litiishwe katika Kristo. Mawazo yako yatiishwe. Usikubali mawazo ya dunia. Shetani akileta mawazo, yalete chini ya nyayo za Yesu Kristo. Bwana wetu atukuzwe. Naelekea kumaliza. Number 3. How do you have, utawezaje kuwa na undisciplined lifestyle? Number 3 is having a consistent prayer life. Consistent prayer life. Maisha ya maombi. Maisha ya maombi. Sasa tuko na kanisa nzuri Pastor Mwaura hapa. Hata mtu hapa kesha anaweza kuja alale hapa, hakuna baridi. Lakini sasa shida utaona hata mkeka huko utaona watu wanakuja hawakuje maombi kama zamani. Sijui kwa nini. Utanjiri ukija watu wanaanza kufifia kiroho. Unajua hapa kuna utanjiri umeanza kuja. Utaanza kuona watu wanafifia kiroho. But let's discipline our life to a life of prayer. Consistent prayer. Maombi ya kila siku. Maombi ya kila siku. Uamue utakuwa unaamuka saa ngapi kuomba. Utakuwa unaomba saa ngapi jioni. Consistent prayer life. Hii itakupatia nidhamu sana katika maisha yako ya kiroho. Bwana wetu atukuzwe. Paulo akiandika wa Thessalonica akawaambia in chapter 5:16 and 17, be joyful always. Pray continually. Muombe bila kukoma. In other words, you have to have a disciplined prayer life. Ili uweze kuwa na akili ya kimbinguni. Mawazo ya kimbinguni lazima you discipline yourself into a prayer life. Bwana atukuzwe sana. Uishi maisha ya nini? Ya maombi. We must learn to pray at all times, bringing every thought before our Father. Kila wazo tulilete chini ya baba yetu wa mbinguni. Hii itatusaidia kuwa na mawazo ya kimbinguni. Tuwe na mawazo ya kimbinguni. Itazuia mambo ya vita kanisani. Itazuia mambo ya chuki, mambo ya farakano, mambo ya uzushi kanisani. Itapatikana maana mawazo yetu ya number 4. Fostering healthy relationships ama fellowship. Kuchochea ushirika ambao uko na afya. Si ushirika wa vita, ushirika ambao uko na afya. Proverbs 13:20 says, he who walks with the wise grows wise, but a companion of fools suffers harm.
Yeye anayetembea na wenye hekima atakuwa mwenye hekima, lakini anayetembea na wajinga ataumia. Kwa hivyo ni lazima uchague, uwe na ushirika na watu ambao watakusaidia kuwa na ushirika wa kiafya, ushirika ambao ni mzuri. Usijiunganishe na watu ambao ushirika utakuwa na kasoro. Wapendwa, tukimalizia, may the Lord help us. Si Mungu tu atusaidie mawazo yetu yawe yamejaa mambo ya mbinguni. Si Bwana uondoe akili ya kidunia. Si Bwana uondoe akili ya kidunia. Kuna watu wametenda mambo mpaka baadaye wanalia. Mtu anaua baadaye analia. Akiwa njela anasema ni shetani aliniingilia, sababu alikataa kujidiscipline. Mtu ambaye alikuwa ameokoka anapatikana kwa kashfa, mambo ambayo yanamwebisha, sababu alikataa kuweza kujitia nanga, aweze kuweka discipline. My prayer today is, let's discipline ourselves. Bwana tukuze. Let's stand, all of us. Makataka suturu babose. Kwa hivyo Paulo akawaambia wapendwa, asikubali kuwa molded, wafinywe, waingizwe kwa box ya ulimwengu, bali wakubali mindset yao, mawazo yao yanjawe na mambo ya mbinguni. Na waombea kanisa leo hii. Kanisa hili Mungu amewasaidia sana. Mungu amewapa kibali. Mungu kwa miaka michache mna kanisa lenu. Na kuna wengi wana miaka mingi, zaidi ya miaka 10, zaidi ya miaka 20, na wana mashindano siku moja. Wacha mawazo yetu yanjawe mambo ya Mungu. From here ni kufungua makanisa mengine. Kutoka hapa ni kufungua makanisa mengine. Hapa ni mahali pa kulelea watu, tunakuza watu, tunawalea, tunawatuma wanaenda kufungua makanisa. Utakaa na watoto sana. Ukiona mtoto ndevu imemea, mtafutie kashamba, mwambie na wewe nenda pale, tueneze ufalme wa Mungu. Tusikubali vita kanisani, kupigania sadaka, kupigania cheo, ni nani mkubwa kuliko mwingine. We are not called for such. Tuliitwa tumtumikie Mungu. Si Bwana atusaidie uwe na mindset ya mbinguni, mawazo ya mbinguni. Si Mungu akusaidie ufanye hivyo. Funga macho yako sasa. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya dhamani kwetu. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya dhamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya dhamani kwetu. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya dhamani kwetu. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya dhamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Mioyo yetu
tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tukiwa tumefunga macho yetu, tukiwa tumefunga macho yetu sote, wapendwa, siku ya leo Bwana anatukumbusha umuhimu wa kuzingatia mambo ya Mungu na ufalme wake kuliko kuzingatia mambo ya ulimwengu huu. Ni rahisi wapendwa, hata mimi kama mchungaji nikaanza kuzingatia mambo ya vyeo, mambo ya ngari. Mchungaji Mwaura, ni rahisi baada ya ujenzi huu, ni rahisi kusahau kuweka mawazo yako kwa Mungu na ukaanza kukibishana na mambo ya ulimwengu huu. Ni nani aliye na ngari nzuri kuliko mwingine? Ni nani ambaye kanisa lake ni kubwa kuliko la mwingine? Na ukasahau tumeitwa tuangalie mambo ya Mungu, tulee watu ambao watafika mbinguni. Licha ya kwamba mjengo ni mzuri, Mungu ana haja sana na mioyo ambayo itafika mbinguni. Bwana ana haja na mioyo kuliko mjengo. Tusisahau kile ambacho tuliitiwa, tukaanza kukimbizana na mambo ya hapa duniani. Mambo ni nani ambaye ni mchungaji mkuu kuliko mwingine, na watu wanaanza kushindania mambo ya dunia hii. Mungu atusaidie kama kanisa tusipatikane kwa mambo ya vita hivi. Bwana tutenge na chuki. Bwana tutenge na roho ya mashindano kanisani. Ni nani mkubwa kuliko mwingine? Ni nani aliye na elimu zaidi ya wengine? Tunapokuja hapa wapendwa, sisi sote ni ndugu. Sisi sote tuna baba mmoja. Tunapendana, tunaheshimiana, tunaombeana mema bila kuangalia nani ambaye amekuja na ngari kubwa. Tuzingatie mambo ya mbinguni. Na akasema kama mawazo yenu yatanjaa mambo ya Mungu na ufalme wake, anasema kuna faida. Hata tupatie amani, hatakuja Mungu wa amani, atakaa nasi. Hatakaa nasi. Mungu wa amani atakaa nasi. Tukizingatia mambo ya Mungu. Na tusikubali ulimwengu utuingize boksi. Tuanze kuongea kama watu wa ulimwengu. Tuende kwa parties ambazo ni za ulimwengu. Tuvalie mavazi ya ulimwengu. Tuimbe nyimbo za ulimwengu. Bwana tusaidie. Tukae macho, mawazo yetu yasiingiwe na fikira za dunia hii. Si Bwana atusaidie. Si muombe tu Mungu akupe neema. Maana una udhaifu, wewe ni mwanadamu. Una udhaifu. Ni rahisi ukaongea mambo mabaya. Ni rahisi mawazo yako yakabebwa na shetani. Ukajipata unatukana mtu. Ukajipata unasengenya mtu. Ukajipata unamwombea mabaya mtu. Si muombe Mungu akusaidie. Mwambie Bwana, leo hii I dedicate my mind to you. Na kupatia mawazo yangu yasitafakari, yasifikirie mambo ya dunia hii. Mungu wangu, na kuomba utuoshe kabisa. Tuoshe Bwana. Tutakase mawazo yetu. Tutakase fikira zetu. Tutakase mioyo yetu Bwana. Tunakataa kutawaliwa na dunia. Tunakataa kuimba nyimbo za ulimwengu. Tunakataa kwenda kwa parties za ulimwengu. Tunaomba Bwana ututenge na dhambi. Ututenge na mambo ya giza Bwana.
tupatie marafiki wa kiungu, tupatie marafiki wa kiungu, tupatie nidhamu ya maombi, tupatie nidhamu ya kusoma maandiko, tupatie nidhamu ya kusema la kwa mambo yasiyofaa. Give us grace. Give us grace, Lord. We are weak. We are not able by ourselves. We cannot make it, Lord, unless you help us, oh God. We plead for your mercy. We plead for your grace. The Lord shall stand. Makatarobo shikibaza. Umetubariki na nyumba hii ni vizuri. Lakini Bwana tunajua hautakuja kuchukua nyumba. Utachukua mioyo ambayo itakuwa sawa na wewe. Tusaidie tujenge mioyo zaidi ya nyumba. Tusaidie Bwana washirika ambao wametupatia, tukawajenge kiroho, tukawahimize wakae maisha ya utaua. Makatorobo shikibazai. Takosete basindiri baburi asai. Mataro shikibazaya. Matere bishiki mazandu rubusaya. Masete rubushika bazaya. Matarubu shiki mazaya. Lapo shikiba zenda rabubusa. Lipeketo sikiba. Rabo shikima zindu rubusa. Ushakababusa. Robo shikama zanda ribaburi asa. Sinipite Mwokozi, nisikie, napozuru wengine, sinipite Yesu, yes, naomba unisikie, Mwokozi, napozuru wengine, Mwokozi, sinipite kiti chako cha rehema na kitazama magoti napiga nisamehewe maombi yetu ni Bwana asitupite. Juzi nimezika ndugu moja this week.
brother ambao nilimpenda sana, ambaye kila siku alikuwa ananitumia message ya devotion. Yesi mchungaji, kila siku anaamuka saa 9, anasoma maandiko, anatumia marafiki zake ujumbe. Hata hiyo siku alizidiwa last week. That alikuwa nataka usiku kuamuka, mke wake akamwambia hapana, lala, pumzika. Nilikuwa nasema Mungu, ningependa hata siku yangu ya kwenda niwe nimejisikia, nisipatikane nimejisahau, niende nikiwa kama huyo ndugu. Tulimpumzisha ndugu ambaye alienda akiwa amesimama vizuri. Si Mungu atupe neema. Wapendwa, wengi wanaweza anza kwa roho lakini wamalizie kwa mwili. Si Mungu atusaidie. Mchungaji Mwaora na kuombea umalizie vizuri. Usikubali siku moja ukatoka kwa neema hii. Mungu amekuhurumia. Si nguvu zako, sio elimu, sio pesa, si marafiki. Mungu wetu wa mbingu amesimama na wewe. Usikubali dunia uingie. Usifike mahali uanze kuuza vifagio na misumari anointed. Kataa. Umbiri injili ya kweli. Umbiri injili pure. Injili ambayo haijapakwa matope. Na Mungu wa amani atakuhifadhi. Mungu wa amani atakulisha. Usianze kuuzia watu mashamba mbinguni. Wasiwaambie sasa kuna shamba kota. Kataa. Let's do it right. Baba, tunasema asante. Funga macho yako sasa, tunaomba. Bwana, tunasema asante. Achilia neema kanisani hili Bwana. Achilia neema kwa wingi. Achilia neema kanisa hili likakue kwa njia ya kipekee. Likakue qualitatively. Likakue quantitatively. Likakue kwa wingi wa watu na likakue kwa sifa nzuri. Katika jina la Yesu. Likajulikane kwa sifa nzuri, bali sio sifa mbaya. Likajulikane kwa upendo, likajulikane kwa utaua. Saidia mchungaji, viongozi, washirika wote waishi maisha ya utaua. Watenge na dhambi, watenge na vurugu, watenge na vita. Bwana, wapatie neema. Kanisa hili Bwana, ulitupatia uwanja huu, na tungependa siku zote uwanja umpaki wa Mungu, hautambaki wa mwanadamu, bali wako mtakatifu wa amani. Twasema asante kwa neema hii. Twasema asante kwa neema hii. Tunasema asante kwa neema hii. Tunasema asante kwa neema hii. Na tunaomba Baba, hudumishe mchungaji. Mpatie afya nzuri. Mpatie afya. Aishi miaka mingi ya amani. Miaka mingi ya wema wako. Miaka mingi ya fadhili zako. Mke wake na watoto, Bwana, tunawaombea neema. Tunawaombea neema. Oh, shakabozi ndeka rabusaya. Bwana, simama na wao. Watenge na mikosi. Watenge na balaa. Wanapoinua mikono yao kila siku kutukuza jina lako, Bwana, inua familia yao. Inua familia yao. Wanapoinua jina lako, inua jina lao. Asante mfalme wa Israeli. Makatarushi kimaza. Asante kwa wazee na wamama ambao wameinua kusimama na wao. Vijana kwa watoto ambao umewainua kwa nguzo muhimu katika maisha yao. Baba, tunasema asante. Asante kwa wazee. Asante kwa waimbaji. Asante kwa mashemanzi. Asante Bwana kwa builders. Asante kwa wote ambao wamechangia kujenga madhabahu haya. We thank you. We bless you. We give you thanks, our Father. Tunaomba Bwana wa mama ambao watapiga magoti kulia mahali hapa, utasikia ukiwa mbinguni. Utasikia kilio chao. Mama akikimbia asubuhi kuombea mume wake, kuombea mtoto wake, Baba ukiwa mbinguni sikia na ukawajibu. Mzee ambaye atakimbia kuombea hekima, aongoze familia yake vizuri, akalishe familia yake, Baba msikie akikuombea mahali hapa. Baba, nyumba hii ikawa nyumba ya majibu kwa wale ambao wataomba Mungu. Baba, ni asante. Mwenye dhambi akiwa hapa
akija ukamwokoe. Kusinge yote ambaye ataitanisha na madhabahu haya ataenda jehanamu. Baba ni asante. Pengine uko hapo hujaokoka. Mawazo yako yamebebwa sana na mambo ya dunia. Hauna amani sababu hauna pesa. Hauna amani sababu hauna nyumba. Unasumbuka sana juu ya pesa. Unasumbuka juu ya nyumba. Haupati amani. Yesu mwenye amani anasema, nasimama kwenye mlango wako wa roho yako. Ukisikia sauti yangu ufungue, nitaingia nile pamoja na wewe. Bwana angependa kuingia katika roho yako siku ya leo. Mfungulie. Kama hujaokoka uko hapa, nyosha mkono nikuombea wokovu. Usiende nyumbani ukiwa hujaokoka. Usikubali kuishi maisha ya dunia. Mpatie Yesu maisha yako. Nyosha mkono wako kama hujaokoka. Nataka kuomba na mtu ambaye hujaokoka. Uko hapo hujaokoka, nyosha mkono wako. Ningependa kukuombea. Usikubali uende jehanamu. Mkubali Yesu siku ya leo. Kama sote tumeokoka, Bwana atuhifadhi. Bwana atuhifadhi. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Thank you so much. Tupigie Yesu makofi tukigeti. Amen. Pigia Yesu makofi vizuri. Pia Bwana asante. Hallelujah. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima ni dawa yake njema. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, weke limetukuka jina lake Yesu. Kama fenye my bishop ametangulia kusema, moyo wangu nampenda Mungu. Mimi kabla sijaokoka nilikuwa nakunywa pombe, nilikuwa mtu mbaya na si kufukuzwa kwetu. Wakati niliokoka, kitu ya kwanza kile ambacho nilifanya ni kufukuzwa kwetu. Ya pili nikabomolewa nyumba kwa sababu ya wokovu. Huyo Mungu sikumwacha. Bwana atukuzwe. My brother yule mdogo, kwa sababu mimi sijalewa na wasasi wangu, walikufa nikiwa mdogo, amesomeswa na father wa Catholic. Bishop, sijui kama unakumbuka wakati nibomolewa nyumba na nikafungwa, ulikuja kanisani pale na ukanibariki na mabati mawili. Na diposa moyo wangu naweza kosa
kuelewa mambo na kujua mambo mingi, lakini moyo wangu nampenda Mungu. Huwa natazama ubali Mungu amenitoa, kile ambacho Mungu amefanya kwa maisha yangu, namwambia tu Mungu atukuzwe. Nakumbuka nilikuwa nimemwambia Bishop wakati kesi ya shamba kwetu, wakati tulikuwa tumefukuzwa na tukanyang'anywa shamba kwetu, nika case 13 years. Nikaangalia, nikaita brother zangu sijui kawa wako hapa, nikamwambia tutatenga upande wa juu, tutampea Mungu plot kwetu Gechagi. Tukakubaliana hivyo, lakini sikuwa najua kile ambacho Mungu anaandaa kwa maisha yangu. Na hapo ndipo tukakubaliana hivyo, hata saa hii hakujajengwa, lakini sikuwa najua. Na hapo ndipo nilikuja hapa, sitaki kutaja hivyo, nikaja Dadora 2011 na hapo tukafungua CCI Dadora. Hapo tukaja hapa, sikuwa najua kile ambacho Mungu anaandaa kwenye maisha yangu. Na hapo ndipo God alinipea pesa, akanisaidia kununua plot, na nikawa nimeliliziwa sasa kwa mchanga wa kwetu. Bwana atukuzwe. Uko hapo labda unapitia changamoto. Wacha nikwambie kitu moja. Ayubu kwenye kitabu cha Ayubu 42 anasema ya kwamba najua Mungu aweza tenda mambo yote. Hakuna mtu anaweza zuilia matendo yako. Na hivyo ndivyo nimekuambia kwenye maisha yako. Mungu anaweza tenda mambo yote. Bwana atukuzwe. Huyo Mungu hajawahi niacha. Bwana atukuzwe. Huyo Mungu amekuwa pamoja nami. God apewe sifa. Mahali ambapo nilikataliwa kwa sababu kwetu watu hawakuwa wanaokoka. My mom aliokoka akafa. My brother alijoin CCI. Brother yangu akauliwa. Na ndiposa nilisema nitapata kanisa na CCI. Bwana atukuzwe. Kwa sababu huwa nakumbuka brother yangu, yeye alianza kuingia kwa kanisa za CCI. Alikuwa anaitwa Maina. Bwana atukuzwe. Inua mkono wako tu nikubariki. Baba, katika jina la Yesu, umetembea pamoja nami. Umenipigania vita. Umepigana vita vyangu. Na kama menye Mungu umepigana vita vyangu, Mungu hawa ukawapiganie. Kuna wakati nilikataliwa kwetu. Saa hii naweza simama na niseme Mungu unatenda. Hivyo ndivyo natangaza kwa hawa katika jina la Yesu. Na wachilia hiyo neema ambayo Mungu imenibemba. Hiyo neema ikawambembe. Hizo nguvu ikawambembe katika jina la Yesu. Natangaza mahali ambapo walikataliwa, natangaza kibali. Na wachilia favor. Na wachilia favor. Na wachilia kibali katika jina la Yesu. Mungu, msikize kidogo. Kuna wakati mtoto wetu alikufa, watu wakakosa kukuja, lakini Mungu alikuja. Watu wote wakatukataa. Mpaka saa 7 ilikuwa imefika, pastor ananiuliza tutachimba wapi shimo. Namwambia hapa. Kile tumefika hapa tumetengenezwa. Na kama kuna kitu God huwa namwambia, Mungu niondolee maringo. Bwana atukuzwe. Reverend Benjamin, ofasi ya Benjamin, kaniuliza tutazika wapi mtoto. Kamwambia sikuwa nakumbuka na kwamba hakuna shimo. Watu wameniacha mpaka watu wa klani yetu. Sasa inaweza simama na niseme God anatenda. Bwana atukuzwe. Mimi moyo wangu nampenda Mungu. Nilikuwa namwambia Mungu nisaidie. Sitaki kuhubiri kile ambacho sitendi. Bwana atukuzwe. Nisaidie nihubiri injili ya ukweli. Bwana atukuzwe. Watu wametapeliwa, watu wamedanganywa. Mungu nisaidie. Mimi najua mahali ambapo umenitoa. God nisaidie kuhubiri injili ya ukweli. Fanya Bishop ameniombea, sitatapeli mtu. Na kile ambacho God anipea ni kukosa tamaa ya pesa. Hata ukiuliza hapa kanisani, mimi sishughuliki na pesa. Mimi sijui mambo ya pesa. Bwana atukuzwe. Kama Mungu mwenye ameniita, anajua kile ambacho nakula. Bwana atukuzwe. Na hiyo kukosa tamaa ya pesa imetufikisha hapa. Mimi sichukuagi sadaka. Staki. Bwana atukuzwe, wacha ifanye kazi ya Mungu. Bwana atukuzwe. Si Mungu awabariki. Si Mungu awatetee. Si Mungu awapeleke bahari. Bwana tukuzwe. Washirika wetu wa online tunawapenda.
watu wa Germany, watu wa UK, watu wa USA, tunawapenda. Mmesimama pamoja nami kwa njia ya ujenzi. Na kuna fenye bishop amesema kuna watu wanatapeli watu na huku ya kwamba si vyema kujenga kanisa, si vyema kutoa pesa kwa makanisa. Hiyo ni injili potofu, na shetani anataka hivyo tusije tukafanyia Mungu kazi ili tuchukie kanisa. Na ukiangalia kwenye online hawa watu hawa upinzani na hawa wa serikali, kuna jamaa alipewa nyumba akapewa gari juu ya matusi. Na mtu akisimama kupeana mali zake kwa Mungu anapingwa. Shetani ashindwe. Hatutakubali hivyo. Wacheni tusimame na hii ministry ya Mungu. Kuna watu wanajenga mabaa makubwa na huku. Si watu na sisi tutetee kingdom ya Mungu. Si tujenge ufalme wa Mungu. Bwana tukuzwe. Na tunapojenga ufalme wa Mungu, hakuna viti vya watoto wetu kwa baa. Hakuna viti vya watoto wetu kwa mogoka. Hakuna viti vya watoto wetu kwa madawa za kulevya. Tumekataa hivyo katika jina la Yesu. Nimetangaza watoto wako hawatapotelea kwa ulevi. Hivyo wale watu ambao huwa mna masupport kanisa, endeni kusupport. Si bure kutumikia Mungu. Peaneni mali yenu kwa Mungu. Najua kuna wachungaji kama hao wakuuza vioo, lakini Mungu akuelekeze mahali ambapo panafaa. Mungu aelekeze. Tuketi. Wacha mke wangu atusalimie, alafu tuweze kuendelea. Tumpigie makofi mazuri mke wangu. Washirika wetu wa online, najua hamjui mke wangu, tumetoka bali. Bwana tukuzwe. Wacha atusalimie. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona nifugie mkono. Haleluya. Kwa majina ni Mary Mwaura. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametutoa bari na anatupeleka bari. Bwana Yesu asifiwe. Barikiweni sana na muendelee kutuombea sana. My bishop tumefurahi hata kukuja. Tunajua tu ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Tumpigie mke wangu makofi. Pole sana, kabla sijachukua pale kuna wanakaa kwa wenyewe. Kuna landlord wetu hapa amenipea nyumba mahali pale. Wanakaa kwake. Si ni vyema tusalimie? Kuna wakati alikuja nikijenga hii kanisa, sikumwambia. Akaangalia kwa nyumba yangu, hakusema kitu. Bwana tukuzwe. Nilimuona aliangalia kwa pale. Akaangalia. So huyu mtu kwenda najijua. Bwana tukuzwe. Kuja tusalimie tu my landlord, my landlady, kuja tusalimie. 1 minute. Kanisa, Bwana asifiwe. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. Ni asanti ya leo. Mimi ni rafiki ya Mwaura. Ni yeye amekuja kuokoa kwangu. Kulikuwa shida. Na huyu ni mtu ya Mungu. Msimdharau. Kwangu mtu ule anajua kwangu, mweza ona kama anakaa kwangu, lakini ni mtumwa wa Mungu, alikuja kuokoa kwangu. Kulikuwa shida kubwa. Watu wananiongelea. Bwana apewe sifa. Sikuwa na lala. Lakini wakati alileta maombi, watu ya bagi wakaondoka. Amina. Paka silikuwa zinapiga kelele huko sikapoa. Bwana apewe sifa. Mimi na soma kanisa wangu wa AIPCA, mimi ni wa independent, mnajua kazi kanisa ya independent. Uko ndiye mimi mshirika wa uko Mkuruaine, niko mshirika Nairobi na AIPCA. Lakini nafurahishwa na Mwaura kitu moja. Hana siri, anafisha. Akiwa kuna kitu anasemanga ni ukweli.
bibi yake ni kama mama yangu. Napenda familia hiyo sana. Na nilimwambia mtu anakaa kwangu, hakai kama kukoboa kwangu. Ni familia moja. Kukiwa na shida ni sisi wote shida. Uliza yeye kama amechafunga mlango yake miaka ile amekaa huko. Hajafunga na kivuli. Sababu namwambianga hii wakati uliingia mambo yote iliisha. Nyumba zenu mnafunga na vifunguo. Mmafunga, yeye anaulizaka bibi yake na umefunga nyumba na wako mlanga, ai wachana na hiyo. Sababu huko hakuna kitu alifanya hata yeye hajui, ni Mungu alimtuma. Ni asante sana. Watu wale mmechaguliwa, shikilia kanisa. Watu wale mko na nguvu, shikilia kanisa. Kanisa ndiye itatupeleka mahali hatujui. Na ndiye naambianga watu sikizeni. Muhubiri, musisikie ya maneno yale anasema mingi. Beba kitu ile itakuokoa wewe. Mimi wakati anahubiri, wakati watu wanapiga yeye gari yake inapigaga wimbo. Hii gari inasumbua sisi. Hii gari inasumbua sisi. Namwambia ongeza volume. Sababu ule unasema ni Mungu aliye mbinguni. Mungu apewe sifa. Wakisema wanalete neema, namwambiaga eteni mulete GSU. Na askari ya ubwa leteni yote. Musipigane na Mungu. Mungu ni Mungu ya ajabu na Mungu apewe sifa. Na hakuna kitu huwezi pewa ukiamini Mungu. Siku moja tukiwa na bibi yangu huko Huruma, tulikuwa naanika nguo. Watu wanatoa makamba ati, naanika nguo leo. Naanika nguo kesho. Sisi hatuna na tuko na watoto wadogo. Na unajua watoto ni wa Mungu. Kufua nguo ni shida. Nikaambia Mungu siku ile utanipa kwangu mtu asikafunge kamba, sababu kamba ni shida kwa hiyo watu. Wakati nilijenga nyumba, kamba nilikuwa nazo. Naambiaga mtu usikuje kamba yako, anika nguo zako zikauke. Kwangu usijenge, kuja kaa, vumilia. Kile unataka niambie, mtu ya stima niambie, huku umekuja kukaa kama ndugu yangu. Huko ni familia, tunakaa familia moja. Mwaona siku kukoboa amekoboa kwangu. Ni familia moja yangu amenisaidia mahali wewe hujui. Hiyo nyumba ilikuwa watu wanaiongelelea. Wanaiongelelea. Siku hizi inaambiwa ukitaka nyumba ile safi. Haleluya. Tumpigie makofi mazuri. Kwa sababu ya masaa tumpigie makofi. Nimeshukuru leo na mimi nataka niruhusu Mwaura naenda kupeleka mtoto Thika. Mimi niwaachie nyinyi Mungu. Amen. Sababu sitasema nitakuja kesho, mtu ule hata wachana na nyinyi ni Mungu. Kwa hivyo sitadanganya nyinyi niambie nitakuja kesho. Wacha siku ile Mungu amepanga tupatane kama leo. Bwana apewe sifa. Tumpige makofi mazuri. Asante. Nimeletwa na mtu mwingine nataka asalimie yeye. Ndiye lazima tutoe kitu kwa hii kanisa. Na Mwaura anunue mshumaa, mawe tujenge na simiti moja. Ndiye tuweze kushikilia Mwaura. Tumpigie makofi. God is good and all the time. Mimi naitwa Joyce Githenji. Bwana ni mwokozi wa maisha yangu. Na kama vile Pastor Mwaura amesema, nilijua Mwaura kabla nimuone. Nilikuwa nafuata yeye kwa YouTube. Sababu alikuwa ananipendeza na ile maneno alikuwa anaongelelea. Sikujua siku moja tutaonana uso kwa uso. Kwa hivyo mimi nimemuombea asiwe pastor, nataka sasa Mungu amuinue awe bishop. Amen. Amen. Kwa hivyo juu ya masaa sitarudia, lakini vile mmeambiwa ni ukweli. Amekuja kuokoa boma letu. Yeye uomba, anaomba mpaka mwenye akona shida anatoka nje hastaki kusikiza maneno. So tunaambiwa kuna mtu anaomba sijui nini, kama utaki kusikiza wewe ondoka. Afadhali watu wote wahame na tubaki na pasta kwa hiyo nyumba. Amen. So hatuna mengi ya kuongea, tutakuja siku ingine bila kupeleka mtoto shule, tukae mpaka jioni. Tuwapigie makofi. Hata kama wewe kwako kuna paka zinakusumbua, already paka zimeondoka katika jina la Yesu. Ufalme wa Mungu huwezi usimama na ufalme wa giza usimame. Lazima kitu moja kiondoke. Bwana tukuzwe. Kwa sababu ya masaa, Pastor,
kuja utusalimia watu. Huyu pastor bishop, tumetoka na huyu mtu bali. Bwana tukuzwe. Tumetoka bali. Tusalimie tu kwa haraka. Yes, Bwana asifiwe. Mungu wetu ambariki sana. Naitwa Pastor Joseph. Nahubiri upande ule wa cooperative kama hivyo baba yetu bishop amemwambia, pale upande wa Gataka. Na Mwaura tumelelewa naye pamoja, tumehubiri injili pamoja na tutaendelea pamoja in Jesus name. Amen. Na ningetaka kumwambia ya kwamba hapa mumekanyanga, Mungu amembariki na atamuinua na atampeleka bali katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo may God bless you so much. I'm very happy because of our bishop kukuja mahali hapa. May God bless you in Jesus name. Mbarikiwe sana. Tumpigie makofi mazuri sana. Hao ndio walifanya nipende CCI. Wacha tusalimie tu na mtu mmoja ili nichukue nini. Charity kuja utusalimie. Tumpige makofi, huyo ndiye Charity wa wamama. Tumpige makofi anapokuja. Ni vibaya sana. Ni kiongozi wa wamama. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Naitwa Elizabeth. Zaidi ya yote nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ninayo furaha na amani ya Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya matendo yake yaliyo makuu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hakika ukitizama mbele yako unaona neema ya Mwenyezi Mungu. Kado hata nyuma yako hakika unaona neema ya Mwenyezi Mungu, na ni vizuri kukaa katika neema, na Bwana Yesu apewe sifa na wabariki. Amen. Tumpigie makofi mazuri. Yeye ndiye amesimamia wamama. Wacha tusalimiwe tu na mgeni mmoja pale. Kuja tusalimie, kuja wewe. Tumpigie makofi. Tumpigie makofi, tumpigie makofi. Hata wewe utakuja. Wow, praise the name of Jesus. Bwana asifiwe kanisa. Bishop, I'm humbled. Pastor, I'm humbled. The leadership and the clergy. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Jina ni Joyce, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nimetoka upande wa Kasarani na shiriki na kanisa la Kipresbyterian. That is PCA Church, Kasarani East Parish, Kasarani East Church. Nashukuru Bwana kwa sababu ya mwaliko wa leo. Nilialikwa na my good friend and my sister Nelias, but najua pastor kupitia mitambo kule YouTube. You really bless us. Uwe unatubariki sana sana sana. Na wakati Nelias alijoin hii kanisa, alijoin kwa maombi. We were praying together and we were really speaking to God, tukimwambia ampatie direction. And I'm grateful to God kwa sababu alimleta hapa. I'm a mother. My daughter is here with us. With the congregation. Na tumpigie makofi. Tutatembea huku wakati hakutakuwa na wageni wengi, ndio tumuonyeshe tuko pamoja katika kushiriki. Bwana Mungu awabariki na wazidi. Karibu tena na tena, hata Sunday kuja hapa. Kuja. Tumpigie makofi. Tumpigie huyu dada makofi. Nitakupea wageni wawili. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Njoki. Na Pastor Sam Mwaura is a very good friend of mine. Amekuwa baraka ndani ya maisha yangu sana sana sana. And he is a blessed man of God and he is going far in Jesus name. Amen. Mimi nimekuja na watoto wangu wawili pale, Chris na Jaden, na shiriki pande ya Limuru Life Church kwa Pastor T Mwangi. And I feel very blessed to be among you. Mbarikiwe sana. Amen. Tupige makofi. Wacha nipe mtu wa mwisho, Pastor Sene tusalimie, tumpigie makofi. Huyu ni Sita peana kule wakati nilikuwa nimeenda kidogo hivi tukapatana na yeye mahali pale, nikapewa kuongoza maombi. Hapo ndipo tulijuliania na yeye. Tusalimie. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. We can say a better amen than that. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Naitwa Stanley Murua, nimeokoka na mpenda Bwana. Kama kuna mtu anajua Pastor Mwaura before he became who he is today, it is me. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ambapo alikuwa anaongoza maombi, I was the resident pastor there.
But if I see Mwaura today, I see the mercies of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alifanya nijue ya kwamba hakuna kitu Mungu hawezi kufanya katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Because of the time I will not speak much. But in the book of Matthew 17, ukisoma ni wakati it is the mountain of transfiguration. Wakati mitume walienda katika mlima, Bible inasema Elijah na Elisha wakakuja pale. Petro alipoona yale mambo akasema, Lord, it is good for us to be here. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia mtu it is good for us to be here. Ni wapi pengine tunaweza kuwa pazuri kuliko hapa? Mahali tunaona matendo ya Bwana katika maisha ya mtumishi. Mimi ni rafiki ya Mwaura wa karibu. Naweza mwambia uchi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua mambo yangu hata yale ya ndani. Huwa ninashiriki na yeye. So next time I'll come na hubiri na kanisa inaitwa Chosen Generation. Chosen Generation iko chini ya CFF, tuko upande wa Ruai na tunampenda Bwana. Bwana wabariki. Tumpigie makofi. Kuna wakati nilikuwa nimeenda kujificha hapo kwao. Bwana tukuzwe. Sababu mimi napenda maombi. Napenda kwanza warfare. Maombi napenda. Bwana tukuzwe. Sasa tulijuania na yeye mahali pale. Kwa hivyo ni rafiki wangu wa karibu. Tirisa Sebed, simama, tumpigie makofi. Tumpigie makofi, atatuibia baadaye, utatuibia baadaye. Nataka tumpigie makofi mazuri. Atakuja hapa kutuibia after hii. Hiyo atakuja kutuibia hapa wakiwa na CBSA. Tuko hapa after haya. Wale wako na tithe tulete hapa kwa haraka. Tithe kwa haraka tulete tithe zetu hapa kwa haraka. Walio na tithe tulete hapa kwa haraka tithe and offering tulete hapa kwa haraka, tulete kwa haraka kwa sababu ya masaa. Tuko na keki tunakula hapa, tunakunywa hapa. Baba ni asante kwa sababu ya hii mali ambayo umetubariki nayo. Tumeileta hapa kwa madhabahu. Hana alileta Samueli kwa madhabahu, na kama fenye Ana alipeana Samueli, hivyo ndivyo nasi tumeleta mali zetu kwenye haya madhabahu. Bariki kazi ya mikono yetu, bariki watoto wetu, bariki biashara zetu. Tunatangaza kuanzia siku ya leo, sisi tumebarikiwa. Utasa umeondoka, umaskini umeondoka, magonjwa yameondoka, maroho ya delay yameondoka, na tumetangaza haya madhabahu yaishi kutunenea katika jina la Yesu. Tunaomba na kubarikiwa. Amen. Barikiwa katika jina la Yesu, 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 barikiwa katika jina la Yesu. Bwana atukuzwe. Sasa kabla hatujaenda kwenye hicho kipindi kingine, Bwana atukuzwe. Kuna familia tu hapa tu. Niruhusu Bishop, niruhusu tu nitabue hii familia. Imesimama pamoja nami nikiwa pale Adra. Kuja mam, utusalimie tu. Simama mam. Mama Mwangi, simama tu utusalimie. Simama tu hapo. Utusalimie. Simama. Salimia watu. Siapewa maiki atusalimie tu. 30 second. Ni familia imesimama pamoja na mimi sana. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Mwaura nilimjulia kutoka kwa YouTube vile alikuwa akifanya akiongea, na nikaona shida zake zote ni kama zimepitia kwa Mwangi zote. Nikasema nitakuwa nikihubiri nikikuja hapa kanisa, hata ingawa sikuji siku zote, niko mbali, lakini nimeshukuru sana. Mambo yangu imebadilika sana. Nimeona mambo imebadilika, hata kama kuko na shida kidogo, lakini mambo imebadilika. Bishop, nimeshukuru sana, na wageni wote wale wamekuja, nimewashukuru. Amen. Tumpigie makofi. Ni familia ambayo imesimama na mimi sana mahali hapa. Sisi tuseme wabarikiwe.
Wabarikiwe mpaka mzee pale. Mzee barikiwa na kupenda. Tumpigie makofi. Tumpigie makofi. Ni baba ya Mwangi. Tunampenda, tunawapenda. Kuna rafiki yangu pale tu, sitawapea. Simama tu hapo. Wewe pastor, tumpigie makofi. Tunawatambua, tunawapenda. Tunawapenda sana, tunawapenda. Kwa sababu kuna getheri hapa. Si getheri, ni keki na tuna mchele na tuna nyama na tuna kuku. Watu wa online na tuna keki, jiandaeni. Tunakula. Bwana tukuzwe. Ili tuandaliwe, situpigie tiriza makofi alafu akija hapa tu wimbo moja ili tumuite Kogowea akuje aweze kuendelea. Tumpigie makofi. Tumpigie tu makofi, tumpigie makofi. Bwana hawezi shangilia. Wewe shangilia. Utapanda ama utakaa hapa tu? Kuja hapa tukuone. Niko sawa hapa. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mi kwa majina naitwa Trees as a Bed wa Thina Nĩ Umago. Na mimi nimewaimbia hiyo wimbo inasemanga ati Thina Nĩ Umago. Na nimeshukuru sana kufika hapa siku ya leo. Mungu amekuwa pamoja nami. Asanteni sana sana. Wimbo. Situweke Kuna wimbo. wimbo. Kabla yake naibanga ndirikanaga nĩ ithuĩ twarĩ kĩonereria gĩa thĩinĩ tũra-inĩ tondũ ona gĩa kũrĩa kĩarĩ o thĩna gwitũ. Thĩna nĩ umagwo, thĩna nĩ umagwo, thĩna nĩ umagwo, angĩkorwo nĩ nĩũyũ na wayona ciarĩ akwa na cici nĩ ciana iria tũciaranĩirwo nacio. Thĩna nĩ umagwo, Thĩna nĩ umagwo, thĩna nĩ umagwo, angĩkorwo nĩ nĩũyũ na wayona ciarĩ akwa na cici nĩ ciana iria tũciaranĩirwo nacio. Thĩna nĩ umagwo, angĩkorwo nĩ ithuaya na wayona ciarĩ akwa na cici nĩ ciana iria tũciaranĩirwo nacio. Thĩna nĩ umagwo, ĩtwaranagĩrĩrio nĩ ũnyonire ng'ania ũrĩa wĩhumbaona tondũ nagĩa kwĩhumba kĩarĩ o thĩna gwitũ. Thĩna nĩ umagwo, thĩna nĩ umagwo, thĩna nĩ umagwo, angĩkorwo nĩ nĩũyũ na wayona ciarĩ akwa na cici nĩ ciana iria. Tupige makofi. Anzia vizuri.
Orege. Sawa. Alright, tuketi chini kidogo. Tuketi chini kidogo. Kiwa karibu wasanii tajika wa nyimbo za Injili ambao wamefika in another someone not be conformed of the things of the world but be transformed by the renewal of the things of the world but be transformed by the renewal. Katika kanisa la kule Dandora letu la CCI chini ya permission anajua niko hapa and therefore it is good. Juzi jana him and you see though he was singing and dancing he was looking somehow confused. Neema tu na fadhili zake Mwenyezi Mungu. Na siku ya ni mara yangu ya kwanza kuhudhuria hapa na mchungaji ili tukaweze kuungana naye anapomshukuru Mungu kwa ajili na pale kuna
Tupigie Jimmy Sibisa makofi mazuri. Thank you so much. Na sasa kwa sababu ni saa za mankori ya mchana, ni kipindi kizuri tukaweze kuombea chakula kile ambacho tutakula. Ukipewa chakula unarudi hapa chini, hapa ndani. Tutakulia hapa. Si hapo ni sawa? Si ndio? Then after eating, mimi na believe kwamba hicho chakula kina mifupa, ni mchuzi rojo wa buzi na mseto mororo wa mapochopocho. Tutakula kwa haraka ili tukaweze kwenda katika kipindi ambacho kimesalia, tunaposubiri wageni wengine ambao tunawasubiri. So yule ambaye alikuwa anaombea chakula, kindly, where's your mom? Na kama hayupo, situfunge macho tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya chakula ambacho umetupa siku ya leo. Baba, tunakuomba ukaweze kukibariki na kisha ukaweze kutubariki sisi, ili Baba tunapokitumia kile chakula kikaweze kuwa cha manufaa katika miili yetu. Tunakuomba hayo kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Amen. Thank you so much. Just take your food, then come back here. Si ndio? So we can continue with the rest of the program. Si ndio? Kabisa. In the meantime, DJ, endelea kutuchezea nyimbo pale chini kwa chini. Mdogo mdogo. Misha hapo awali ni kwamba kwa sababu wachungaji hawakuacha nirudie kwamba these pillars are not here by mistake. This is a vision and it's a big vision. Kwamba in the time ambayo Mungu ametenga, this church will be much bigger and wider more than how it is. And I said kwamba haya ni mawazo ya architecture ambaye alikuwa amechora hii nyumba in his mind. These pillars were there and therefore they are not here by mistake. Usifikirie je kuna mtu anashindwa bona nyumba imeezekwa mabati lakini hatujui hizi pillars ni za nini. This is a vision and this vision is big. And as you can see, kama nilivyokuambia, we need to have televisions there, the screens there, so that we can be able to ease the work of the man of God, projecting the scriptures. We still need laptops. We have a long way to go. Laptops, so you can be able to project the scriptures, ili tukaweze kuparticipate in everything. So I want to invite Teresa, that's dear DJ. DJ nafikiria ako sawa sasa, so that na wakati Teresa anapotuimbia
I expect all of us to be upstanding and dance for the Lord. Let us celebrate this day as we give thanks to the Lord for the far that He has brought us. So, DJ. DJ. Tutaimba ya Nikore Ngai. Rĩrĩa ndatũire Asitupigie Triza Zebedi makofi mazuri. Thank you. Tuketi tafadhali. Thank you. Ninaamini kwamba watu wote na wale ambao kama huna bahasha, kama hukupewa bahasha, kama una bahasha jioni before nikuja hapo tuko tumejitayarisha. Kama una bahasha na ulikuwa unahitaji bahasha, watu wa bahasha wako wapi? Asha wako wapi wa bahasha? Haya, yes.
bahasha zimeisha. Nani akana bahasha? Zilikuwa mingi sana. Thank you. Tunataka kufanya kitu haraka sana. Sio haraka tunafanya. We only want to give a thanksgiving sacrifice. That which you have decided in your heart. Kile ambacho umedecide in your heart that today I want to connect myself with this sanctuary so that I will be remembered and I will be recorded in the records of God. Kwamba I was here and I supported the vision of the man of God. And we thank God for the far that God has taken him and the other followers of this church. So then from there we shall have a cake and it will be over. So mimi nagoja hawapewe bahasha ndio tuweze kumaliza haraka sana. Thank you. Kama hujapewa bahasha tu, tu mkono ndio utaletwa mahali ulipo. Thank you. Pewa watumishi pale. Thank you. Thank you. Modo giotare bahasha. Ukore haro ginyo hari ori. Kinyo hari ori. Ukorure bahasha na toyo hadu hawe kila bahasha isio ka to kila wa. Mahali ambapo tutaweka hizo bahasha. Kana to kila wa. Very well, very good. Very good. Nataka kuongelesha even before you bring what you have decided in your heart. Kile ambacho umeweka pale kwa ile bahasha, na tena ningependa tupewe namba ya simu. Tunatumia ile. Tumia pia ile. Odhimo yako Okay. Nyandikira namba ya mutugatiri hadu. Unagererie. Tafadhali. Fasta jeshi yako kone chap. Eni. Ona bahasha iguru. Okay. Ena matena bahasha mena dhimu. So tusaidie hapo na kalamu. Yes. Thank you. Tuweke namba mchungaji hapo so that we can. Ndio sasa. I want you, by the act of faith. Thank you. Nimepata bro. Hii ni 9 nama ni. Oh, good. Okay. So, with the act of faith, kwamba it is good that we all stand up. Stand up, all of you. Can you stand up? Stand up on your feet. If you are ready, kama umaliza, stand up on your feet. Because we want this day, by that act of faith, to be a memorable day. Siku ambayo tulikuwa tunaandika kuainisha kwamba ni siku ambayo sitoisahau maishani mwangu. I want you to speak a word of faith in your heart. What you have akili ambacho umedecide kuweka kwa bahasha. You just speak a word in 1 minute. Talk to God. Remind God the far that he has brought this servant. Meditate in your heart and speak to your Father. Because I want to believe that what you have given is what you have decided in your heart, as the scripture says. Without coercion, just speak to it. Ujue kwamba you have planted a seed. Kwamba ni begu umepanda, na in the due time, it will germinate. Kwa ajili ya wale, as you meditate about it, just meditate a little. Father, we thank you
We glorify your holy name, O Lord, because of the Father you have brought this servant of God. Lord, we have known you as an unlimited God, a God who is not limited by our intellectual capacities, a God who is not limited by our backgrounds, our family lineage. You are not limited by our past. God did not consider our past to define our future, because Lord, you had already finished us even before you started. We thank you, God, for this vision. We thank you, God, for the Father who brought your servant. Indeed, God, you are incomparable. Indeed, our Father, no other God that can be compared with you, because, Lord, you are majestic in holiness, you are awesome in glory, and you are wonder-working God. Father, tunaweka wakfu huu, my God, ili, Father, by the act of faith, O God, that what is left, the fire brought this church, O God, we call you Ebenezer, and you are believing, Father, that you are taking us far and wide for the glory of your kingdom and for the glory of your name. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, we pray and we trust. Amen. Amen. Thank you. Tupige makofi mazuri. Thank you. Thank you. You may have your seats. Kwa wale ambao wangependa kutumia namba ya M-Pesa, sasa unajua tungekuwa tunasema, can we project the number? Project the number kwa screens. Si ndio? Yes. Sasa namba ambayo tutatumia ni 0727, wale ambao wanatumia simu 0727 39 76 08. 0727 39 76 08. Hiyo ndio namba ya the shepherd of this house. So if you have done that, tafadhali sasa ningependa tuanze na wachungaji. Wachungaji, pastor kuja hapa. Kuja hapa, mchungaji. Kuja hapa, utasimama hapa, so that you can be blessed by these servants, kwa sababu you are in the same calling. Ndio wakwambie, continue doing what you are doing. We are behind you and God is behind you. So wachungaji tafadhali, wachungaji wote tafadhali kujeni wachungaji wote and submit your envelopes. That sacrifice I've given of thanksgiving. Abia mchungaji, congratulations. Then unanipatia bahasha, tunaweka hapa. Thank you so much. Thank you. Thank you mchungaji. God bless you so much. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. You're doing a good job. God bless you so much. Thank you so much. Papa's Kofu. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. God bless you. Mchungaji, thank you. Thank you. Good to see you. Thank you so much. Wonderful, wonderful, wonderful. Wachungaji wazuri. Wonderful, wonderful. Mchungaji wetu kutoka kule upande wa Cooperative Gataka Road yuko Karen. Thank you. Thank you so much, mchungaji. Thank you. Wonderful. Sasa wanaume wote ambao wako hapa, wazee, wanaume wote tusimame. All men. Isipokuwa wale ambao wamekuja. Sorry. Nyinyi mmepea basha. Sorry. We are waiting for you. Sorry. Thank you so much. Thank you so much. Congratulations. Sasa wazee, wanaume wote. Wazee rukamai. Asipokuwa hawachungaji hapana. Wazee, thank you. Ukai adhuri. Na bahasha yako. Kama uko na bahasha, kama wewe uko na cash, kama uko na M-Pesa ni sawa. Thank you. Wow. Thank you so much. Daddy, thank you, Mono. God bless you. God bless you for supporting. This is a sacrifice of thanksgiving. God akubless sana. Umekuja. Thank you. Good to see you. Good to see you. Majabio neoka. Thank you so much. Yeah. Thank you. Tunaposubiri wengine wafanye hivyo. Sasa
All the ladies tafadhali, kina mama wote. All the ladies. Kama kuna watu walikuwa na support ministry ya Jesus ni wamama. Thank you so much. God bless you. God bless you so much. Hey. Kuja simameni all the ladies, beautiful ladies. You look awesome. You're looking good. Yeah, wonderful. Thank you. Okay. Kujeni tu kile ambacho umedesire in your heart. Thank you. No kitu kule hati udoge tulikia horosio. Thank you so much. Wonderful. Thank you. Muri andu afata ngai amurathime muno. God bless you so much. Na muigiherwo na muongerero. Thank you so much. Ona kwa atoma na M-Pesa kuja tu usalimie mchungaji. Thank you. Hata kama umetuma na M-Pesa kuja tu usalimie mchungaji. It is good. Nweka ko tap maguta triza ko tap maguta maya. Thank you so much. Wonderful. Thank you Triza. God bless you so much. Hena modogi itaneta. Modogi kwenda kurehe. Somebody else. Kana me uthi. Ashirika chachu ni moka. Asemoka na shirika chachu yo. Me uthi. Yo raibia. Yuthi hey do yuthi. The choir any. Thank you. Uko katu na ukamugaithia na M-Pesa asio iki M-Pesa ini. Thank you. Kada ya keyboard. Thank you. Turatikia negua. Thank you. Any. Meyuthi. Thank you. Kuna mtu mwingine ambaye ameachwa na Mungu ataka kuleta kitu. Thank you. Nithima yako atikira hara dikioro riu. Na ningu hata mimi nitaweka tu saizi. Simu yangu hapo nitaweka saizi. Thank you. Kuna mtu mwingine ambaye angependa kushukuru ama tufungie hapo? Thank you so much. Sasa wapi wa mama wa church? Mama wa church, tusimame. Mama wa church. Tunataka kukata keki sasa. Mama wa church simameni. Mama wa church simameni. Nataka hii keki tuitoe pale, tukuje kama tuwekewe wimbo moja, tukuje tukiimba, si ndio? DJ sariere boro oikede atumia moke makinagira keki no kiririkano naguo teka hugo ni henya na makoro mathi hana keki thina keki ohari atuke na nyito wega ndika yo ndikagoithio moke kahora mukinagira keki nginya haha you hand it over here nigetha tukoro twareherwo methe o haha ndio maana nataka kwanza iondoke ndio hiyo. Ayayaya, wonderful. Kama na merutania. Okay. Thank you. Okay atumia. Kama letikira keki. Haya. Eni nake mundu wa kamera kiri haria na eni nenyito wega. Oi wanyito wega eno hano mwana. Thank you. Tuthi haria tuthi na okou. Hara murango-ini riu moke makimeinagira. Wathaka ruriku. Haya. Nigukena. Twethe nigukena. Kana neither any song neither nigukena. Yes, mutumia mutugateria hari magaretio ni women ni kina mama wa church na tweterire murutore boru haraka wahotanirwo bara neither na wikira nigukena any of them. Horacio korokire mwega muno makiria. Haya atumia ni jomatio haya eni toke rogamai wahotanirwo bara neither wahota kurikia kanitha neither. Hey ainya wake Ngai neither na hinya Ngai neither na hinya wake Ngai na hinya wake Ngai. Haya, weka sauti.
Igake kithe kahora. Kia kithe ka. Atumia gemi. Atumia gemi. Hey. Hey, hey. Nedai. Ngai ne. Ye nai nyawa kengai. Ne. Ye nai nyawa kengai ne. Nai nyawa kengai. Ne. Ye. Ngai ne. Nai nyawa kengai. Roa. Ye nai nyawa kengai. Nai nyawa kengai. Haya. Ruka kidogo hivi. Botiri ya koro. Nai nyawa kengai ne. Ye nai nyawa kengai. Ye nai nyawa kengai. Ne dai. Nai nyawa kengai. Ne da. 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 Nai nyawa kengai. Hey. Aya mokigoro eke ogwo. Neva. Na marigo kidogo. Neva. Nai nyawa kengai. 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 Wapisha mwendeleo. Haya. Eni. Eni. Neda. Nai nyawa kengai. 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 Thank you DJ. Yedere. Kangi. Maida kangi. Ni roge. Hey. Yes. Noge muru taraina. Muru sina thina ugi. Na ti muru aru. Eni. Haya. Neko ina leo. Sauti ya juu. Mothigo kagacĩra wĩra-inĩ waguo gũtirĩ mũgwĩ wa mbara Para,
Thank you. Yogo DJ. Wow. Wow, wapi makofi kwa Yesu. Hey! Thank you. From there, tukunagere matron wa keki. Atwalite gisunje kiukenge, gicifao kiukenge. Eni, matron wa keki akiri ha. Thank you. No ginya tulie keki ino. Ni keki ya kiririkano na ina logo. Matron, karibu sana. Uweze kutupeleka katika kipindi cha kukata keki and we shall be grateful. Sasa sisi kazi yetu ni kukula keki. Uwanja ni wako. Sifiwe. Praise God. Amen. Sasa tumefika kwenye ibada nyingine ya kukula keki. Na kuna mtu ameiandaa hapa. Naona kama imeandikwa CCI umoja dhidi. Bwana atukuzwe. Sinaomba tu pastor mkuje msaidiane tu na kuomba tu. Tumpigie makofi mazuri sana. Karibu pastor. Msaidiane tu, utatuelekeza tu venye mtaona vizuri. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Tuko na furaha ndani ya nyumba ya Bwana. Amen. Nataka kushukuru mchungaji na Mrs. Pastor kwa sababu ya kutuandalia chakula ambacho kiko mbele zetu jioni ya siku ya leo. Amen. Kwa majina yangu naitwa Salome K yako hapo na tutaendelea vizuri. Amen. Maana tumeitwa kukata keki, nataka kumuita pastor na mke wake. Maana wao ndio wametuandalia chakula hiki, si ndio? So hii ni siku yao, lazima tufurahie pamoja na wao. Praise the name of the Lord. So pastor, karibu sana. Na ili wakaweze kukata keki hii. Keki yenyewe ni mzuri hata ukiangalia kwa macho, na ninafurahia Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Praise the name of the Lord. So pastor, wewe ndio utatusaidia kukata hii keki. Hii keki ni wewe umetuandalia. Na najua ya kwamba wewe kama mchungaji wa kanisa hili, wewe ndio unajua uchungu wa kufika mahali ambapo tumefika. And I believe unaweza kutestify ya kwamba haijakuwa rahisi. Praise the name of the Lord. Haijakuwa rahisi kufika mahali ambapo tumefika. Praise the name of the Lord. Kuna vita ambazo Bwana ametupigania, ya kwamba tuko hapa kushukuru Mungu kwa ubali ambapo Mungu ametupeleka. Praise the name of the Lord. So we are here to celebrate God na kushukuru Mungu pamoja kwa hatua ambayo Mungu ametupeleka pamoja. Praise the name of the Lord. So pastor, utatusaidia kukata keki hii mkiwa na our mom, na ninaamini kwamba tutabarikiwa. Sisi kama tuko na wimbo ambao unaweza ukatuwekea wimbo ambao ni wa kukata keki. DJ najua ako na nyimbo za aina mingi. As we celebrate the Lord pamoja kwa ubali huu ambapo ametuleta. Praise the name of the Lord. So tunapokata keki hii, keki ambayo ni ya kushukuru Mungu pamoja, vile atakavyokuwa akikata, sisi tutakuwa tunamshangilia Bwana tukisema ya kwamba hakika ni mkono wa Mungu ambao umetubeba, ni Mungu ambaye amepigana vita vyetu, ni Mungu ambaye ametupa ushindi huu. Praise the name of the Lord. So we are going to celebrate the Lord together hata tunapokata chakula hiki. Na believe ya kwamba kila mmoja aliye mahali hapa tutamshangilia Mungu pamoja wanapoendelea kukata keki hii jioni ya siku ya leo. So DJ, tuwekee wimbo. Amen. Keki nimeona imeandikwa CCI Zion City Umoja 3. Praise the name of the Lord. Si tumshipigie Bwana Yesu makofi mazuri. Hakika amekuwa mwema kwetu.
na tuko na kila sababu ya kumshukuru Bwana na kumshangilia kwa matendo yake. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Wanapokata keki hii ni keki ya ushindi. Praise the name of the Lord. So we are going to celebrate the Lord pamoja. Wanapokata hii tuwapigie makofi mazuri. Makofi ya shangwe, makofi ya vigelegele kwa Bwana Yesu. Sini Bwana ametufikisha mahali hapa. Sini Bwana amekuwa pamoja nasi. Sini Bwana amepigana vita vyetu. Tuko mahali hapa kushangilia ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka mchungaji wetu ndiye atalisha mama mchungaji hapale. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Atamlisha kwanza ili mama atuambie keki iko aje, si ndio? Amen. So amen. Tumpigie makofi mazuri. Whenever you want it. Amen. Tupigie makofi mazuri. Shangwe na vigelegele. Amen, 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 amen. Sasa na yeye mama. Iko sawa. Amen. Keki ni tamu. Amen. Hata kuiangalia hivyo kwa macho unaona vile ni tamu. Sasa nataka tupige makofi mazuri. Mshangilie Bwana. Hallelujah. Amen, amen. Keki ni tamu. Amesema ni tamu sana. Amen. Sasa nataka tuende katika hatua nyingine. Najua tuko na our spiritual father ako ndani ya nyumba. Si tupige makofi mazuri. Si tumshangilie Bwana. Atakuwa na mtumishi wa Mungu mahali hapa. Amen. Amen. Maana yeye ndiye anawalisha kiroho. Sasa ni wakati wenyu. Tumpelekea tu mahali alipo kwa heshima. Na tutapiga makofi. Amen. Tumshangilie Bwana. Amen, amen, amen. Hallelujah. Tunaendelea vizuri. Amen. Sasa tuko na Amen. Nataka niwalete watoto wa mchungaji hapa. Ako hapa? Ako karibu mtoto? Amen. Hebu tuwekee wimbo kidogo tuimbie keki yetu siku ya leo. Leo hakuna kuboeka, ni siku ya furaha. Amen, amen. Tupige makofi mazuri. Si tunaendelea vizuri. Amen, amen, amen. Amen. Sasa nataka maana tuko na wachungaji.
wachungaji. Bishop, tuko na bishop. Karibu askofu. Niko na askofu wangu ndani ya nyumba. He happened to be my husband. Let us celebrate the Lord. Hey, mshangilie Bwana kwa makofi mazuri. Tupigie Bwana Yesu makofi. Hey. Nataka niwakaribishe wachungaji ndani ya nyumba. Wachungaji karibuni, tukule chakula hiki, chakula ambacho tumeandaliwa na kanisa la CCI Umoja 3, na tuko hapa kumshangilia Bwana, tuko hapa kushukuru Bwana kwa ubali huu ambapo ametuleta. Amepelekana nasi hatua kwa hatua. Tuko na kila sababu ya kumshukuru Bwana. Tuko na kila sababu ya kumwabudu Bwana. Karibuni sana wachungaji. It is always good kuwa na wachungaji ndani ya nyumba. Hey, feel appreciated. Hallelujah. Amen. Kumuita chairman wa kanisa hili, secretary wa kanisa hili, viongozi wa kanisa hili in jumla, viongozi wote John hapa. Leo tunalishwa na baba yetu, karibuni hapa. Viongozi wetu karibuni sana. Hey, karibuni sana, tunawashukuru kwa kazi njema ambayo mmeifanya. Haijakuwa rahisi, lakini Bwana ametusaidia. Haijakuwa rahisi, lakini Bwana amekuwa pamoja nasi. Hey, John, viongozi wote. Hey, washirika wote wa kanisa hili mko wapi? Hey, washirika wa CCI karibuni hapa. Washirika wa CCI karibuni sana. Niite chairman wa kanisa hili, sijui yako wapi. Kuja hapa mama. Karibu utusaidie kufanya hii kazi pamoja, maana najua kuna watu hawajakula huko nyuma.
Haleluya. Uko hapo haujakula keki. Keki yetu ni kubwa sana. Kila mtu lazima akule. Uko hapo haujakula keki. Karibia hapa. Karibia hapa. Haleluya. Kama uko hapo haujakula keki yetu, inuka, maana tuko na keki na inatutosha sisi wote. Uko hapo hujakula keki, ukipewa unatulia chini. Tiarede, kuna watu hawajakula hapa. Kuna wengine hawajakula hapa. Amen, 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 amen. Kuna mtu hajakula keki, uko hapo haujakula keki. Usisikie aibu, inua tu mkono juu. Uko hapo haujakula, kuja mama. Kama hujakula kuja hapa. Uko hapo na hujakula keki. Uko hapo haujakula keki. Hakuna. Naona kama tumemaliza. Naona kama nimemaliza. Amen, amen. Kama umekula, kama umekula. At least tulikuwa tunataka tuhakikishe hakuna mtu hajakula. Amen. Situpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Kila mtu at least amekula. Na mimi kwa sababu nimemaliza kazi yangu, nataka nimlete MC wetu ili akaweze kuendelea kutoka hapo. Na Bwana wabariki sana.
Kabisa. Thank you. Tupigie wakeki matron makofi mazuri. Thank you. Umetupeleka vizuri, umetupeleka vizuri. Sasa so that you can have time ya kuclear meza hii. Ningependa tufungiwe na wimbo mmoja tu na Triza anapomalizia. Tupatie kipindi kingine atuporomoshe wimbo mmoja as we clear the table. Then kuna marafiki wa mchungaji ambao wamefika kwa sasa hivi, na tafadhali kama wamefika saa hii, tafadhali nikuone tu kwa mkono, ndio nikuletee bahasha ya shukran. Kama wamefika saa hizi, rafiki ya mchungaji, na tuko tumeonana pia, tunamalizia ndio. Ingia huku bro, ingia huku, angalia wale ambao wameingia tu saa hizi, marafiki wa pastor. Jabeo, hiyo jamaa ako na nini ya black, akupatie bahasha tafadhali. Ndio Triza akimaliza kutuimbia, then I'll give you an opportunity to come and present your gift so that we can continue. So DJ, jipange hapa na Triza, donge hivyo ndio uko umejipanga. Kama kuna rafiki ya mchungaji amefika tu saa hizi, Triza oka tuine ore borero akiria ino ni umagwo.
Wewe wacha hiyo advert run. Hiyo advert run. Wonderful. Sasa kama kuna mgeni ambaye amewasili kabla hatujafunga jamvi, please. Na kama hayupo, asanteni sana kwa ajili ya kufika kwenye hafla hii ya siku ya leo, kufika katika ama kwenye ibada, na hali kadhalika kutulia hadi dakika za kipindi cha mwisho. Tunawashukuru sana. God bless you so much. Wale ambao wachungaji wetu ambao wametoka katika kanisa tofauti, God bless you so much for coming to Grace and Occasion, invited by your brother, a covenant brother in this kingdom of God. God bless you so much. Oh, ni aga niesio ni odroria. Ni mweka kaudo. Good. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hama rĩtwa njĩtagwo Banse Ngũnjiri, no ũini-inĩ nĩ Bani Ngũnjiri. Ndĩ mũini, nĩ nyendete Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia mũthenya wa ũmũthĩ, na koguo ngũkĩte hamwe na Triza, na ngwenda kuga mũrathimwo, ndona mũrĩega, mũrĩ athaka, na Ngai amũrathime, na ingĩona chance rĩ ndikano perform. Santi. BA. Kwĩ mahinda makinyaga ngoro ya mũndũ ĩgakua.
Ile okay njitagwo Monique Mariam ngenagia andu kuria ndike na rwimbo tebuto igura ndirainire tondu rani ndie iguite niria mbere ngwiguira gukuria ndirainire ka ndirainire ndi toro ndiramenya DJ yongera rwimbo rubori Turarehio kabisa. Thank you. Thank you, Monique. God bless you so much. God bless you so much. Wahenga walisema kilicho na mwanzo lakini daima dawamu hakina budi kuwa na mwisho.
Ni ngoma ikipigwa sana, mwisho wake inabudi kupasuka. Kufikia hapo hatuna budi kulikuja jamvi letu kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote waliochangia pakubwa katika kufanikisha hafla hii, langu jina ni Mtabaji Galacha aliye na tajiriba kubwa Kongoya Mswahili, na kutakia siku njema. May the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Go in peace of Christ. Na utandaze sifa zake huko. God bless you. Watu wa vitu wa media, God bless you so much. Simon K Media, Simon K TV, God bless you so much. Ona nikyo keigaga. Brathi mu muno makeria. Nero ritu othe megutorogera kuri mutabaino wa Simon K. We appreciate you. We give God all the glory kwa sababu yenu, and we are believing that you continue supporting Pastor Mwaura, and thank you so much Simon for supporting this vision. God bless you, and God bless you abundantly above all. Thank you. Moto,